wala hakumjali. Punde kidogo kapita kuhani, akaenda zake wala hakumjali. Akaja Msamaria, akamwonea huruma. Kwenye njia ya Yeriko wanyang'anyi walimvamia mtu mmoja, wakamtendea vibaya, wakampiga nusu ya kufa bila huruma. Karibu naye mara akapita Mlawi wala hakumjali. Punde kidogo kapita kuhani, akaenda zake wala hakumjali. Akaja Msamaria, akamwonea huruma. Tenda wema, tenda wema, tenda wema, wajali watu. Tenda wema, tenda wema, uwaguse wahitaji. Tenda wema, waliao wafariji, wafute machozi. Tenda wema kama Tabitha, ukumbukwe kwa mengi mazuri. Tenda wema, jiweke hazina isiyoisha mbinguni. Tenda wema, tenda wema, tenda wema, wajali watu. Tenda wema, tenda wema, uwaguse wahitaji. Tenda wema, waliao wafariji, wafute machozi. Tenda wema kama Tabitha, ukumbukwe kwa mengi mazuri. Tenda wema, jiweke hazina isiyoisha mbinguni. Bwana hatatubagoa makundi mawili makubwa siku akija. Ndipo Bwana wa mavuno kwa mamlaka atatuaje maswali haya. Nilikuwa uchi mimi, hamkunijali wala kunivika nguo. Nilikuwa gerezani, hamkuja. Nilikosa chakula, hamkunilisha. Mtendapo kwa wahitaji, wanitendea mimi. Bwana hatatubagoa makundi mawili makubwa siku akija. Ndipo Bwana wa mavuno kwa mamlaka atatuaje maswali haya. Nilikuwa uchi mimi, hamkunijali wala kunivika nguo. Nilikuwa gerezani, hamkuja. Nilikosa chakula, hamkunilisha. Mtendapo kwa wahitaji, wanitendea mimi. Tenda wema, tenda wema, tenda wema, wajali watu. Tenda wema, tenda wema, uwaguse wahitaji. Tenda wema, waliao wafariji, wafute machozi. Tenda wema kama Tabitha, ukumbukwe kwa mengi mazuri. Tenda wema, jiweke hazina isiyoisha mbinguni. Tenda wema, tenda wema, tenda wema, wajali watu. Tenda wema, tenda wema, uwaguse wahitaji. Tenda wema, waliao wafariji, wafute machozi. Tenda wema kama Tabitha, ukumbukwe kwa mengi mazuri. Tenda wema, jiweke hazina isiyoisha mbinguni. Tenda wema, tenda wema, tenda wema, wajali watu. Tenda wema, tenda wema, uwaguse wahitaji. Tenda wema, waliao wafariji, wafute machozi. Tenda wema kama Tabitha, ukumbukwe kwa mengi mazuri. Tenda wema, jiweke hazina isiyoisha mbinguni.
Wapenzi katika Yesu na wasalimu mjambo. Haya, tunaomba tuende katika mafundisho ya Biblia. Lakini naona watu ni baridi sana, lakini ni mambo ya Mungu. Hatuwezi lalamika kwa sababu Mungu ako na plan. So, sasa let us pray. Our Master in heaven, we come to your presence. We ask for the forgiveness of sin. We have come to your presence asking for your guidance as we have started the programs of the day. As we progress the whole day, may your mercies, may your guidance be with us. Sasa kwa mnenaji ambaye amekuja hapa mbele, tumeomba kwamba Bwana umuongoze, anene nasi kwa ajili ya mapenzi yako. Tumeomba tukiamini katika jina safi la Yesu mkombozi wetu. Amen. Amen. Anaitwa Rogers. Na Nyaneti kutoka Nyanjwa, nafikiri aliwaeleza jana. Mngekuwa wa Kisii wanafundisha lesson kutoka Kisii FM. Sasa ndio mgeni tuko naye, mimi namuelewa kabisa, lakini hata nielewa, lakini mgeni kwake mimi ni mgeni, lakini kwangu tumekaa kanisa lingine, tulikuwa tunachukua fiti kanisa lingine hapo ni South Mugirango. Kwa hivyo basi namkaribisha. Ni wangapi wamekaribisha yeye? Karibu sana mnenaji. Nashukuru. Praise God. Nami naomba tu kuwakaribisha kwa program ambayo tutakuwa nayo ya Bible study. Tunajifunza kwa Biblia. Hivyo ni kusema tunasoma Biblia. Ni kipindi cha kusoma Biblia. Kama ingewezekana tungefungua Biblia tuanze kusoma kutoka mwanzo tukipanda. Ni Bible study. Na katika Bible study hii bado tutakuwa tu kwa ile mada ambayo tunazungumzia katika msimu huu, Great Controversy. Vita kuu, pambano kuu. Na katika mafundisho ya leo tutazungumzia jambo tu la kawaida sana ambalo tunakumbana nalo siku baada nyingine. Ni ile tu leo tunakumbushana. Nishukuru tu wageni kwa sababu ya wimbo ambao umetoa kwa kutana wema kama tapita. Na tumeitwa wote kufanya hayo kwa sababu ni njia moja ya kuchukua ujumbe ambao tumepewa. Kwa sababu katika matendo yana ambao tunatenda tutawafikia wale ambao bado hawajasoma Biblia. Kuna mwingine ambaye anasema kwamba kuna uwezekano yupo mtu ambaye hata kutana na Biblia, lakini akikutana nawe na katika kutenda kwako atasema kwamba huyu Mungu yu pamoja naye, na atakuwa amesoma Biblia kwa kutenda kwako. Kwa hivyo tutakapokuwa tunafanya yote ambayo tunayafanya, Biblia inasema iwe ni katika kula, iwe ni katika kunywa, ama kutenda jambo lolote tuyatende kwa sababu ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Niwaulize, ni vibaya kumfanyia Mungu kazi? Hilo ndilo somo letu. Working for God and working with God. Kumfanyia Mungu kazi na kufanya kazi na Mungu. Kufanyia Mungu kazi na kufanya kazi na Mungu. Mkumbuke swali ambalo nimeanza nalo na jibu ambalo mmetoa. Alafu baadaye tutaulizana sisi tufanyeje? Tufanye kazi na Mungu ama tumfanyie Mungu kazi? Ndilo somo letu. Naomba tufungue Biblia kitabu cha Walawi 10 fungu la kwanza na la pili. Naomba mmoja tusomee.
The book of Leviticus chapter 10 verse 1 and 2. Biblia inasemaje? 10:1-2. Neno linasema Aha. na Nadabu na Abihu wana wa Haruni Na Nadabu na Abihu, naomba tu tuende kwa utaratibu. Wana wa nani? Wa Haruni. Haruni alikuwa ni kuhani mkuu. Na kuhani anapokuwa na watoto na wao wanakuwa makuhani. Kwa hivyo Nadabu na Abihu ambaye tunasoma katika kitabu cha Walawi ni makuhani. Wakafanya nini? wakatoa kila mtu chetezo chake, Aha. wakatia moto ndani yake, Aha. wakatia na uvumba, nao wakatoa moto wa kigeni mbele ya Bwana. Nao wakatoa moto wa kigeni mbele za Bwana. Naomba usite pale, tutaendelea. Hawa ambao tumewasoma, Nadabu na Abihu walikuwa ni watoto wa Aaron na walikuwa wamepewa nafasi ya kufanya kazi katika hekalu. Kipindi hiki Biblia inasema kwamba walitoa chetezo zao na wakamletea Mungu moto wa kigeni. Katika utaratibu wa siku hizo, makuhani wangetayarisha altars. Walikuwa wanatayarisha madhabahu, na wanapoyatayarisha kama ni kafara wameweka pale. Haswa katika muktadha huu, moto ungeshuka kutoka mbinguni bila wao kuwasha. Lakini siku hii kwa sababu ya ubinadamu, hawa wawili wakaona ni vizuri waharakishe ile process. Kwa hivyo ule mchakato wa kuwasha moto wakaona ni kama unachelewa, wakawasha wao wenyewe. Ndio maana Biblia inasema wakaleta moto wa kigeni kwa Mungu. Kulikuwa na taratibu ambazo wangefuata. Lakini kwa sababu ya ukawaida, kwa sababu ya mazoea, walikuwa wamezoea. Na katika somo la leo kuna mambo naomba tu tukumbushane. There is something they say that familiarity breeds contempt. Familiarity ni mazoea. Mazoea yanaleta, sijui tutasema nini kwa Kiswahili. Yanaleta nini ile? Kuna jina. Sio hiyo. Familiarity breeds contempt. Enaro ekoibole chaya. Ngoko mbeke Kiswahili kiakiro montara yuko. Enaro ekoibora echaya. Ukizoea kitu unakidharau. Mazoea yanazaa madharau. Mazoea huleta nini? Madharau. Hao watu walikuwa wamefanya kazi katika hekalu, wakawa wameizoea mpaka wakafika mahali wanaidharau. Ndio maana ukisoma kwa chini nasema nini? Fungu la pili. Nasema kisha moto ukawaka hapo mbele za Bwana. Nao ukawala. Ule moto ambao ungekula kafara, moto ambao unashuka kutoka mbinguni ungekula kafara, badala ya kula kafara ukakula nani? Wenyewe ndio wakaliwa, wakafa hawakufa. Acha pale. Hawa ambao walikuwa wamewekwa kando kufanya kazi katika hekalu walianza kufanyia Mungu kazi badala ya kufanya kazi na Mungu. Na hivyo tukumbushane tu, katika kumfanyia Mungu kazi huenda tukapotea. Kuna uwezekano unapomfanyia Mungu kazi ukaotea na usifuate taratibu ambazo Mungu ameweka. Kwa hivyo ndio sababu tunaitwa tusimfanyie Mungu kazi, ila tufanye kazi na Mungu. Kwa sababu unapofanya kazi na Mungu, Biblia yenyewe inasema we are co-laborers with God. Kwamba sisi ni watenda kazi pamoja na Mungu. Kwa hivyo unapofanya kazi pamoja na Mungu, atakushika mkono na atakuelekeza. Unapokuwa unatoka katika ile laini, ile laini umewekewa kufanya, Mungu anakurejesha. Lakini unapomfanyia Mungu kazi, unatumia busara yako, unatumia akili yako, unatumia elimu yako. Kwa hivyo kama wewe ni mfanyakazi katika shirika la kiserikali, kuna jinsi ambapo vitu vinafanywa kiutaratibu tu kama organizations. Alafu unapochukua ule ujuzi, umekuwa kiongozi kanisani, unauleta
nikwambie kutakuwa na ile temptation ya kufanya kulingana na vile umezoea, na utafanya visivyo, na utakuwa kama Nadabu na Abihu. Kafara yako badala ya moto kushuka ikakule ile kafara, moto itashuka kule wewe. Nitatoa mifano kama minne hivi kwa sababu kuna muda wa kutosha. Naomba tusonge chini. Tumwangalie mmoja katika kitabu cha Samueli wa pili 6:6. 2 Samuel chapter 6 verse 6. Ni Bible study, tunasoma Biblia. 2 Samuel chapter 6 verse 6. Biblia inasema Samueli wa pili 6:6. Inasemaje? Hata walipofika kwa uga ya Nakoni, Uza akalioshea mkono sanduku la Mungu. Naomba usite pale. Uza ambaye tunamzungumzia, mkumbuke Nadabu na Abihu ambao tumewasema ni makuhani. Uza alikuwa ni mtoto wa Abinadabu, naye Abinadabu alikuwa ni kuhani. Kwa hivyo Uza naye ni kuhani. Kipindi kimoja wale wa Filisti wakavamia Waisraeli na wakachukua ile sanduku la agano. Wakalichukua kwao. Mnajua hiyo story. Walipoichukua kwao ikakaa kule kwa siku kadhaa, alafu Mungu akajidhihirisha. Mnakumbuka jinsi ambavyo yule Mungu wa Wafilisti ambaye aliwekwa pamoja na Mungu wa Israeli, lile sanduku. Unajua sanduku la agano lilikuwa linaashiria uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ulikuwa ndani kule. Kwa hivyo lilipowekwa pamoja na yule Mungu Dagon wa Wafilisti, yule Mungu alikatika, kavunjika, akaanguka kifudifudi. Na wao wakajua tu kwamba huyu Mungu sasa amewazidi wale miungu wa kwao. Wakasema atolewe hapa. Hata majipu yaliwashika. Walikuwa wagonjwa wale watu, walikuwa katika nyumba ile ambayo Mungu aliwekwa. Mungu, nasema Mungu kwa sababu kulikuwa na uwepo wa Mungu katika ile sanduku. Kwa hivyo wakalitoa, likatoka, likikokotwa na ng'ombe. Waisraeli walipoliona pale mpakani wakalipokea. Lakini linapopokelewa liliingia katika nyumba ya mtu mmoja alikuwa kuhani, anaitwa Abinadabu. Likakaa pale kwa siku ngapi? Miaka 20. Sasa kile kitu niliwaambia ndio kinakuja hapa. Hawa vijana ambaye mmoja ni Uza na mwingine alikuwa anaitwa Iyo, walikuwa wadogo, ndio wanakuwa katika nyumba ya Abinadabu, na wanapokuwa sanduku la agano liko hapo, wakalizoea. They were familiar with it. That's why I said familiarity breeds contempt. Lile sanduku tunajua ni nini kilikuwa ndani? Ni uwepo wa Mungu. Ni uwepo wa Mungu. Kwa hivyo uwepo wa Mungu ukawekwa katika nyumba ya Abinadabu. Anyway, ile sanduku lilikuwa liwe katika mji wa Yerusalemu, lakini kwa sababu linatoka kwa Wafilisti, yule akalihifadhi kwa muda. Na huu muda nimewaambia ni miaka ngapi? 20. Mtoto ambaye amezaliwa na anakuwa nalo kwa miaka 20 akalizoea. Kafika wakati mmoja, wakati Daudi amekuwa mfalme, akaagiza lile sanduku litolewe pale, lichukuliwe wapi? Yerusalemu. Na walipokuwa wanalikokota na mkokoteni, unajua mkokoteni, walipokuwa wanalitoa kule na ng'ombe wanalipura hapa, wakafika mahali, then mkumbuke, kwa sababu sanduku linaashiria uwepo wa Mungu, linachungwa na makuhani. Uza ako katika upande na Ayo ako katika upande. Wao ndio wanastahili kulikaribia, wako karibu nalo. Lilipofika mahali, wale ng'ombe ambao walikuwa mbele wakilikokota wakajikwaa. Sasa likawa limeegemea, ni kama linafanya nini? Linaanguka. Kama wewe ungekuwa hapo ungefanya nini? Wewe ndio uko karibu na sanduku la agano, linabeba uwepo wa Mungu, linaegemea, ni kama linaanguka. Utafanya nini? Mbona msema? Unafanya nini? Sanduku linaanguka. Wewe ndio uko karibu. Wewe ndio conduit. Wengi hapa nyuma wanasema utalishikilia, utalizuia kufanya nini? Na nani ako katika ile sanduku?
Hivyo unasaidia nani asianguke? Mungu asianguke. You can imagine wewe ndio unataka kusaidia Mungu asianguke. Sawa, ni vizuri kila mtu katika kufikiria kwetu tungesaidia sanduku lisianguke. Na hivyo ndivyo alifanya. Akanyosha mkono kushikilia lile sanduku lisianguke. Sasa wewe kama ungekuwa wewe ni Mungu na kuna mtu hapa anakusaidia usianguke, ungemfanyia nini? Usinge appreciate. Usingemshukuru. Bwana ningeanguka umenisaidia. Lakini Mungu anafanya nini? Naomba usome kwenda chini. Mungu anafanya nini? Sasa ni Biblia tunasoma. Inasemaje? Aha. Inasema ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza. Aha. Naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake. Akawa hai. Hata akafa pale pale kwenye sanduku la Mungu. Mungu ambaye Uza anajaribu kumsaidia asianguke, akawaka kwa hasira. Hakuachia pale. Akamgonga, akampiga, akafa pale pale. Hawa ambao tumewazungumzia kutoka nyuma, Abinadabu na Abiu walikufa pale pale kwa mkono wa Mungu. Huyu ambaye tunamzungumzia Uza naye amekufa pale pale kwa mkono wa nani? Wa Mungu. Na wote walikuwa wanafanya nini? Wanamfanyia Mungu kazi ama wanafanya na Mungu kazi? Wanafanyia Mungu kazi. Uza akafa katika kufanya kazi ya Mungu. Anamfanyia Mungu kazi. Nataka kuongeza watu wawili kutoka Agano la Kale, niongeze mmoja kutoka Agano Jipya tumalize. Mnamjua mtu ambaye anaitwa Saul. Saul wakati mmoja alienda akafanya kazi wakaua. Alafu Samuel alikuwa amemwambia mtakapoenda kule kwa neno la Mungu muue kila kitu. Alafu walipofika pale wakaua. Katika kule kuua wakagundua kulikuwa na ng'ombe wanono, kulikuwa na dhahabu. Sasa katika akili zake yeye akasema tutachukua hawa ng'ombe wanono, tutachukua dhahabu, tutachukua vile vitu safi. Wakavileta. Kusudi lake lilikuwa nini? Kutoa Mungu nini? Kutolea Mungu nini? Sadaka. Na sasa Samueli anapokuja, anapomuuliza, anamwambia kwa neno la Mungu ilikuwa muangamize kila kitu. Lakini nasikia mlio wa nini? Sauti za ng'ombe kutoka nyuma. Na akamuuliza ilikuwaje? Ndipo anamwambia hawa tumewaleta ili kufanya nini? Kufanyia Mungu sadaka. Mungu akafurahia. Biblia inasema kwamba tangia wakati ule roho wa Mungu akamtoka. And that is when Saul lost the mantle of leadership. Yani ile mantle of leadership. Ile kofia, ule upako wa uongozi ukamtoka. Tuseme tu kwa ufupi, roho wa Mungu akamtoka Sauli kwa kumfanyia Mungu kazi. Mnamjua Musa? By the way, kwa nini Musa hakuingia Kanaani? Ni nini mfanya Musa hakuingia Kanaani? Alifanya nini? Hiyo ni makosa. Inakuwaje makosa? Hakuambiwa achape. Aliambiwa fanya nini? Haya mambo mnayajua? Musa anaambiwa aingie Kanaani kwa sababu ya wanasema kuchapa. Kitabu cha Hesabu chapter 20 verse 8 ina haya mambo. Naomba tuyasome tu kwa sababu ya doing Bible study. The book of Numbers chapter 20 verse 8 inasemaje?
Numbers chapter 20 verse 8. Hesabu. Inasema Toa ile fimbo. Ukakusanye makutano. Yes. Wewe na Haruni ndugu yako. Ukauambie mwamba mbele ya macho yao. Yes. Ukafanya nini? Ukauambie mwamba. Sasa kuna kitu hapa naomba tusome. Musa anatoa haya mambo ya kugonga mwamba wapi? Hapana. Naomba usome Exodus chapter 17. Is it 17 verse 9? Exodus. Yes. Hiyo ni Kutoka 17. Inasema nini kama sijakosea? Wa 9 hapo. Musa akamwambia Yoshua. Ni hiyo kweli? 17. Kutoka. Mungu akamwambia Yoshua. Musa akamwambia Yoshua. Haijasema vizuri. Soma 6. Tazama, nitasimama mbele yako huko. Juu ya lile jabali. Katika Horebu. Ndio hiyo. Nawe utalipiga jabali. Na maji yatatoka. Nani anazungumza? Ni Mungu. Anaambia nani? Mungu anazungumza na nani? Anamwambia afanye nini? Apige mwamba. Aliupiga. Ulitoa maji. Sasa tuko na chini katika wakati wako utagundua hivyo. Musa aliambiwa wakiwa Horebu, aliambiwa nyosha mkono wako, tumia hiyo fimbo, gonga mwamba. Mwamba utatoa nini? Maji. Kwa hivyo Musa alikuwa na kitu inaitwa experience of striking the rock. Musa alikuwa na mazoea ya kuonga mwamba. Na tulisema mazoea huleta nini? Madharau. Mungu yule ambaye alimwambia katika kitabu cha Kutoka 17 agonge mwamba, ndiye tena namwambia hauzungumzie mwamba. Kwa hivyo kwa sababu ya experience, hapa kwetu tunasema experience is the best. Nini amjui? Experience is the best. Kwa sababu Musa kipindi hiki hakufanya kazi na Mungu. Alifanya nini? Alifanyia Mungu kazi. Si kama tunaelewana kufika hapo. Naomba kusonga nikuje katika agano jipya. Unajua mtu anaweza sema haya mambo ni ya kitambo. Hayako katika agano jipya. Mnamjua mtu anaitwa Martha. Na mwingine dadaka anaitwa nani? Mariamu. Katika kitabu cha Luka 10, naomba usome 39. Luke chapter 10 verse 39. Biblia inasema nini? Luka 10:39. Ni Bible study tunafanya na tunachanganua tuone tunastahili kumfanyia Mungu kazi ama kufanya naye. Inasemaje? Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu. Aliyeketi miguuni pake Yesu. Yes. Akasikiliza maneno yake. Huyu Mariamu alikuwa wapi katika kusoma huko? Alikuwa ameketi katika miguu ya Yesu. Soma kwa chini. Soma tu mpaka mafungo matatu. Nasema nini? Fungu la 40 linasema, lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Martha. Akamwendea. Akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu aliponiacha nitumike peke yangu? Ni nani analalamika? Ni Martha. Na analalamika kwa nani? Naomba ukae kwanza. Wageni wanapokuja kwako. Na hapa Yesu amekuwa mgeni katika mji wa Bethany kwa kina Martha na kwa kina Mary. Mgeni anapoingia, Mariamu yeye amechomoka, amekaa katika miguu ya Yesu. Martha ako wapi? Ako shughulini. Nani ako sawa? Nani ako sawa kwa hao wawili? Wewe ni mgeni sasa, wewe ni mgeni. Yule anafanya nini? Amena kitchen.
mgeni ambaye anashughulikia mgeni hapa ni nani? Ni Martha. Na yeye ndiye analalamika. Sasa anakuja kwa Yesu anamwambia, yaani wewe huoni kwamba huyu mwenzangu ananikandamiza? Did Jesus commend Martha? Yesu anapozungumza anaambia Martha, wewe ni mtu mzuri kwa sababu unanipikia. Naomba usome. Anasema, Yesu anasema nini? Bwana akajibu akamwambia. Bwana akajibu akamwambia, Martha. Sikiza kwanza. Katika Biblia unaposoma kama ni Mungu anazungumza, akiita mtu amuite mara mbili, kuna shida. Anapoita Adamu, anapoita Kain amuite mara mbili. Yeyote yule anapoita Balaam amuite mara mbili, hapo kuna shida. Na Yesu anapozungumza arudie jina mara mbili. Nakumbuka wakati mmoja Nikodemasi alipoenda kwake, Nikodemo alienda kwake, alafu akamwambia hakika amini. Anaporudia mara mbili kuna jambo. Sasa hapa anasemaje? Nataka kusema watu wawili nimalizie hapo. Katika kitabu cha Kutoka. Si Kutoka tu katika Agano Jipya, kitabu cha Acts, matendo ya mitume. Inakuwa 19. Naomba usome 13. 19:13. Acts chapter 19 verse 13. Nasema baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao kupagawa na pepo wachafu wakisema, ninawaapisha kwa Yesu yule anayezuiliwa na Paulo, wako wana 7 wa mtu mmoja Skewa, Myahudi kwani mkuu, waliofanya hivyo. Hawa 7 walikuwa ni wana wa Skewa. Skewa walikuwa nini? Kwani tumerejea kule ambapo tulianzia kwa Haruni na kwa Abinadabu. Kwani na watoto wake 7, na wao kipindi hiki kulikuwa na drama sana. Biblia inasema kwamba Paul alikuwa na nguvu, mpaka vitambaa vyake vilikuwa vinaponya watu. Ukisoma Kutoka juu utakwambia hivyo. Kwa hivyo na hawa walipoona kwamba Paulo anafanya mambo mazito na wao wakajirundika kwa hilo. Biblia inasema wakawa na wao wameenda kufukuza mapepo. Wanawaambia kwa jina la Yesu yule wa nani? Kwa jina la Yesu yule anahubiriwa na nani? Na Paulo. Kwa hivyo inamaanisha wao hawajui Yesu, wanaigiza. Kwa jina la Yesu yule ambaye anahubiriwa na Paulo tunawaamuru. Ni nini liwafanyia msomaji? Anawaambiaje? Yesu tunamjua. Paulo naye tunamfahamu. Nini ni nani sasa? Kuna uwezekano katika shamba la Mungu tunapotumika tunamhubiri Mungu yule ambaye anahubiriwa na Pastor Mrumbo. Unasema yule Mungu ambaye Pastor anahubiri, unamhubiri tu, unamzungumza kwa sababu umesikia akizungumzwa, lakini bahati mbaya wewe haumjui. Wewe unafanya Mungu kazi ama unafanya na yeye kazi? Hapo ni kumfanyia ama ni kufanya na yeye? Ni Bible study tunafanya. Kwa hivyo baadaye Biblia inasema kwamba wale mapepo wakawaumiza, wakawatoa nje wakiwa uchi na majeraha. Naomba tu tukumbushane hapa kwamba katika shamba la Mungu tunapofanya kazi, tujue tu kwamba we are safe. We are safe in the vineyard if we are working with God. Katika shamba la Mungu tutajua tu kwamba tu salama kama tunafanya kazi na Mungu.
Unapomfanyia Mungu kazi, kuna uwezekano mkubwa kwamba utajeruhiwa hata kufa. Kwa sababu tunatafuta baraka za Mungu. Mkumbuka tunazungumzia great controversy, pambano kuu. Na pambano kuu ambalo tunazungumzia hapa, kuna baraka mkono huu na kuna laana mkono mwingine. Kwa hivyo kama hautachukua baraka, utachukua nini? Laana. Na laana utaichukua kama hutendi kazi kulingana na Mungu vile amesema. Hiyo tunasema kwamba kufanya kazi na Mungu. Fungu la mwisho. Sasa kuna muuliza, tufanyeje sasa? Tunaposoma haya mambo yote, then what shall we do? Tufanye nini sasa kwa sababu tumesikia haya mambo? Tufanye nini? Naomba usome kitabu fungu la mwisho katika kitabu cha Marko. Fungu la mwisho. That's Mark chapter 16 verse 20. 16:20. Linasemaje? Fungu la mwisho kabisa katika kitabu cha Marko. Inasema Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote. Sikiza hiyo. Bwana akitenda kazi pamoja nao. Hilo ndilo fungu la msingi sana tunasoma leo. Kwamba wale wakatoka. Hawa ni wanafunzi wa Yesu. Na walipotoka, Bwana akitenda kazi pamoja nao. Then hivyo sasa, katika kutenda kwao, ishara za Mungu zikawa zinafuatana na neno la Mungu. Imaisha hivyo. Jambo la kimsingi hapo ni kwamba ishara zinakuja kwa sababu Bwana anafanya kazi nao. Ni wangapi wangesema kwamba kwa neema za Mungu nasi tuhesabiwe kuwa watenda kazi pamoja na Mungu? Kama ni ombi lako, naomba usimame. Watenda kazi pamoja na Mungu. Na ninaalika mgeni mmoja aje mbele atuongoze kwa ombi la kutuweka mbele za Mungu ili kwamba katika kutenda kwetu tutende pamoja na Mungu. Basi tupate kuomba. Baba yetu wa mbinguni, Mungu anayejali watu wake na kuwapenda, jina lako litukuzwe asubuhi ya leo. Tumekuja katika chuo chako ili tuweze kujifunza neno lako. Baba wa mbinguni, tufanye tuwe watendakazi pamoja na wewe. Wakati tunatenda kazi pamoja na wewe, unakuwa pamoja na sisi. Lakini tunapokufanyia kazi tu, basi haupo pamoja na sisi. Tunaomba Roho wako yule mtakatifu, Roho anayejali na kutengeneza maisha ya watu, itutengeneze katika mafundisho ya wiki hii, ili kwamba tunaporudi katika majumba yetu tuenende sawasawa na mapenzi yako. Tunajikabidhi sasa, utuongoze katika jina la Yesu. Amen. Tunaondoka
kubatiza watu wengi kwa kuwazamisha ndani ya maji aliongozwa na Roho Mtakatifu. Yohana Mbatizaji kwa maji na ngozi aliwabatiza watu wengi kwa kuwazamisha ndani ya maji aliongozwa na Roho Mtakatifu. Ubatizwe, uzamishwe ndani ya maji mengi. Uongozwe naye Roho akuongoze maishani mwako. Ubatizwe, uzamishwe ndani ya maji mengi. Uongozwe naye Roho akuongoze maishani mwako. Kashuka akasema, huyo ndiye mwanangu mpendwa. Naye Yesu alibatizwa ndani ya maji kwenye mto ule wa Yordani. Roho Mtakatifu kashuka akasema, huyo ndiye mwanangu mpendwa. Uzamishwe ndani ya maji mengi. Uongozwe naye Roho akuongoze maishani mwako. Ubatizwe, uzamishwe ndani ya maji mengi. Uongozwe naye Roho akuongoze maishani mwako. Uzamishwe ndani ya maji mengi. Umtumaini Bwana Yesu akirudi, utaurithi uzima wa milele. Nawe ndugu yangu inafaa ubatizwe, uzamishwe ndani ya maji mengi. Umtumaini Bwana Yesu akirudi, utaurithi uzima wa milele. Ubatizwe, uzamishwe ndani ya maji mengi. Uongozwe naye Roho akuongoze maishani mwako. Ubatizwe, uzamishwe ndani ya maji mengi. Uongozwe naye Roho
Petero na Yohana wakienda hekaluni nao wakakutana na kiwete. Mlangoni akawaomba fedha mwenye dhahabu kama kawaida yake. Petero na Yohana wakienda hekaluni nao wakakutana na kiwete. Mlangoni akawaomba fedha mwenye dhahabu kama kawaida yake. Jambo jema la Yesu simama, simama, kiwete alizoea kupata riziki kwa kuomba siku kwa siku hekaluni. Badala ya kupewa fedha utapewa zawadi ya thamani. Simama utembee, mipango ya Mungu zaidi ya fedha na dhahabu kwa wale wote wanaomwamini. Jambo jema la Yesu simama, simama, kiwete alizoea kupata riziki kwa kuomba siku kwa siku hekaluni. Badala ya kupewa fedha utapewa zawadi ya thamani. Simama utembee, mipango ya Mungu zaidi ya fedha na dhahabu kwa wale wote wanaomwamini. Wagira mbuyamole, wagira goruchinka, mbuyamono. Ega vitu wala washikogenda, ekyo worai. Sawa, to sawa tuwale kanyo mkwani. Omojene tata nyasaye tuwakoye na iringa mbuyamono gocha iwara wasole kiagara. Watore ndaso botukogare ngo botambe twaraire kitara chintindi nande wato ikirire sasimiro kyao wanongo wenda torese ke bindi oseseni omokwani weterensere lieta ya Kristo motoria. Amen. Karibu omokwani. Mtaniruhusu na mimi niwasalimie. Hamjambo? Bwakire. Nasema bwakire buya. Bwakire buya. Tiki. Hiyo mmepita. Buya more. Tunamshukuru Mungu kwa asubuhi nyingine nzuri. Ametuwezesha kufika ili tuweze kula mkate wa uzima alivyoratibu katika mwaka huu. Niruhusu niwashukuru watangulizi wangu. Kipindi cha kwanza kabisa kilikuwa cha devotion, kililetwa kwa njia murua kabisa. Kipindi cha pili cha afya, nikasikia mzungumzaji akisema hivi: huwezi kuwa mtu mzima na una kilo ngapi? Kilo 15. Mtu mzima. Hivyo ule vizuri. Amen. Na pia kuna mtu alisema eti ukifika kilo 100 wewe unaingia grupu ya livestock, unahesabiwa na mifugo. Pia usiende sana, maana ukienda sana pia kuna madhara. Hivyo kila kitu kifanywe kwa kiwango. Mnenaji wa sasa hivi ameharibu maneno. Wengi tumekuwa tukitangaza kwamba tunamfanyia nani kazi? Mungu. Unapomfanyia hakuna uhusiano ule wa maana. Tufanye kazi na nani? Na Mungu. Sasa hivi tutaangalia uongozi. Na kabla ya hapo kiongozi lazima ale ndipo aweze kulisha. Moraiwa ngomorai goikaragere amanyago tukorageria abantu bande. Kwa nini? Unajua ukiwa na mfanyikazi wa nyumbani maid, humpi chakula cha kutosha, si atajilisha? Na utapata mashavu yameanza ameanza kuonekana round na mtoto anakosa. Kwa nini? Humlishi.
kiongozi lazima ale ndipo aweze kulisha wengine. Na kwa sababu hiyo, kama wewe ni kiongozi wa kwaya, jana tulisema kwamba kila mtu ni kiongozi. Aya buno ikaranse tabwe bunore muao gabwe ayenomorai kiaga no bwate kiombe okora onya tobwati to kwera. Kama wewe huna majukumu unaweza kujiongoza mwenyewe. Sasa viongozi wa kwaya, tafadhali kuja hapa. Kundi hilo kuja tu. Wewe kama ni kiongozi wa kwaya kuja. Kama wewe ni wa discipline, wewe ni wa uniform, wewe kuja. Kuja tu, kuna kitu tutafanya. Mwete atiche. Chuga mogano wetu notogo kwa na ga mogano mi. Ulisha chugota. Tunataka kusema kitu ambacho hatujui, hata mimi sijui. Tujipange tu hapa. Tujipange. Wanapokuja tuimbe 14. Nitembee nawe Mungu, yotembea Enoch, kono wangu nami kwa ingawa njia sioni, unite nawe. Hivyo tunapotembea na Mungu, tunafanya kazi na Mungu, hatumfanyii Mungu nini? Kazi. Viongozi hawa na huwa nadhani huwa mnasoma Biblia. Hivyo kuna story. Kuna nini? Story. Tunataka kuwapatia story ya Biblia. Hata mimi siijui na wao hawaijui. Kazi yangu ni kuanza waendelee. Gomo kanoye choke. Kabeange. Nuigwete. Kwa igure. Iwindo. Mimi nitasema maneno ya kuanza. Huyu aendeleze hicho kisa, kiendelee mpaka kule, maana hawa ni viongozi na wamekula neno. Mfano rahisi, nianze. Yesu alipozaliwa, endelea, shika mai. Endelea. Alipozaliwa Bethlehem ya Uyahudi. Endelea. Mwenzako huyo. Enda unataka kushika useme haraka kabla haijaribika. Katika sisi la ng'ombe. Haya, endelea, mpatie mwenzako. Huyo ameweka koma kwa mtoto. Ngoja kidogo. Unajua katika kisa kuna koma. Huyu akaweka koma, tutakubali. Mbona mwenzake aweke koma? Eti Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi, katika horini mwa ng'ombe, koma. Hiyo ni story gani? Haiko. Sasa wacha turudi, pengine hapa tunaweza kusaidiwa. Viongozi wajifunze kula nini? Neno. Ninaweza kuambia mtu wa mic ageuze kama unaona umeogopa utoroke. Sasa umekuwa tayari. Nirudi hapa. Wacha nianzie hapa. Tuone vile tutaenda. Katika Biblia ninasoma juu ya Musa. Waisraeli. Amesema Waisraeli. Musa alikuwa kuhani wa Mungu na aliongoza wana wa Israeli. Alikuwa kuhani wapi? Hiyo ya pili tukubali, aliwaongoza Waisraeli. Hivyo tuseme ninasoma juu ya Musa na Waisraeli. Musa aliwaongoza Waisraeli wa Kanaani. Katika mji wa Misri. Umesikia? Rudia hapo. Aliongoza wana Israeli kwenda Misri.
Sio tumesema tayari. Sasa unarudia. Endelea. Kuelekea Kanaani. Aya. Wewe. Alipanda katika mlima Sinai. Mimi hapo sielewi kwa kweli. Hiyo ni story. Hapo afanye nini? Haelewi. Mungu amempa Musa amri 10 pale Sinai. Hapo nimesahau kidogo. Waisraeli wana wa Israeli walimlilia Musa. Koma. Alipokuwa akiteremka akapata Waisraeli wameanza kuabudu miungu. Hasira ya Bwana ikawa juu ya wana wa Israeli. Na kwa sababu ya kuwaka kwa hasira ya Bwana ikabidi Waisraeli wapitie nyakati ngumu. Haleluya. Amen. Viongozi wale nini? Neno. Nenda mkae sasa. Nenda mkae. Na hivyo ndivyo itakuwa. Tutakuwa tukiwaleta. Mtupatie visa vile ambavyo mmesoma kwenda. Tukasema hivi, miongoni mwa majukumu ya kiongozi ni kuhakikisha kwamba kundi lake linalishwa neno. Utalishaje kama wewe huna? Ni swali. Leo hii tunaangazia mambo tofauti. Viongozi huwa tunawasema, by the way, kama wewe ni kiongozi kuwa tayari kusemwa. Si ndio? Na listen, usikubali kwamba ufurahishe kila mtu. Maamuzi mengine mazuri tu yanaweza kuwakwaza wengine. Sasa tunaangazia, kuna viongozi wabaya na kuna viongozi wazuri. Ni kwa nini umuite kiongozi kuwa mbaya? Maana ninyi nikiwemo tunajua kuwaelekeza vidole, hiyo hakufanya vizuri wewe. Ni kwa nini? Na hili ni fundisho la kuzungumza. Ni kwa nini umuite kiongozi huyu si mzuri? Yaani ni mbaya. Inawezekana aongoze vizuri. Vipi? Ni nini hiki afanye vizuri? Alafu kasema kiongozi huyu ni mbaya. Anaweza kawa na maamuzi yake binafsi. Kwanza ni yule anayefanya maamuzi yake yeye binafsi. Yaani ama etenga inche kusema. Na nikisema inakuwa hivi, nimesema. Hakuna cha kubadilisha. Kiongozi mbaya anafanya maamuzi yake mwenyewe. Wewe ni mrefu kunishinda. Jana umenishinda. Shida tena. Kiongozi mbaya ni nani? Mwaje kusema mtu ni mbaya? Hii inafuatana na jinsi anavyoongoza watu. Anaweza kaleta jambo kwa washiriki wake, akiona jambo linaenda kufaa, lakini kumbe yeye kiongozi hajaiweka vizuri. Mimi nasema kwamba jambo lako halijakaa vizuri, hebu rekebisha kauli au ifafanue vizuri. Na kwa anakubali kufafanua. Kuna wengine ukimwambia hivyo anakasirika. Kiongozi wa kukasirika anapoambiwa arekebishe, anadhani yeye bila kuja huko. Yule ambaye maneno yake yambatana na matendo yake. Unasikia vizuri? Eti anachosema sicho anachofanya. Huyo ni kiongozi. Haya, wao ndio sema togoji. Na ile kamera yera bali. Mali muina alimon. Mwana watabanga oyo no ayumube. None kanisa tulikuwa tabanga nyara no mubi. Aseki. Na batako tabanga umurai no mube asengencho ataliko rulibaga abayakorana barabora mutavinge keneke kereiga. Neke mbaro bade. Ai jirani ya.
omoragio muya no ria okobwatia ching'ondi chaya buna chire ekerate bigulingana agera olibwatia no machoko talio okunereria gose kwa guli yake. Hivyo kuna kiongozi ambaye anapewa hongo ili kufanya maamuzi. Kiongozi mbaya wengi wanapokea hongo. Hongo ya maneno ama ya pesa? Yes. Yote. Hata kanisani. Hata wanachinjiwa kuku. Hata wanachinjiwa nini? Igwa. Ngoko yenyewe ngoko. Ona wale tulikuwa yetima yale. Unafanya kivingine. Wanasema eti hata wanachinjiwa kuku. Sasa kuchinjiwa kuku ni vibaya. Hapana. Ndio sasa nia ya kuchinjiwa kuku ni gani? Watu kwanza. Tunasema kiongozi ni mbaya kwa sababu ako na msimamo mzuri na tunataka abadilike akuje kwa tabia yetu mbaya ndio tuseme ni mzuri. Mwaigure. Eti jinsi alivyo yuko salama, lakini tunataka awaze na kuamua jinsi tunavyotaka. Huyo sasa ni mbaya ama ni mzuri? Ni mbaya kulingana na sisi. Okay. Tunakaribia hapa alafu turudi tukimaliza. Mwaka mbiyori. Kwa nako tebangu murayo yenu muwe. Aseki. Nabongo tebangu murayo no muwe kulingana na makora aye kerakoreka na mabe. Kuna arangia. Amakoro nabara gotenga koragento gete ikiatari gokora ose okobekere bikorugete makoro getara marito utanyare na arangia. Nenda rayo bona. Bona baiki na bona kama nayo bona. Somo gwekano na boto goteba ni gose togenda tokore mirimo yo manene kwanyora kero kende rakare igasi yaye elio gotebiri nga togenda tokore mirimo iyo ere ogenda gokora mirimo yaye aina makora mabe kero tegete kobo mokori mirimo muye gose mirimo ya Nyasaye gokoba first priority kiongozi gitangani nayo tangaino gokora mirimo iyo arabu abande bamaye kubwati kurumaye kero ko bateye bakora mirimo iyo. Ati tubekera point hii. Tabatibia kwamba kiongozi mzuri anaongoza kutoka mbele. Si yule wa kutoa maagizo. Mogende gari, mona temeteri mojeretega enaro. Ero chiro okore bintu byaya. Miongoni mwa mambo mengine viongozi wa makanisa, wala ibechi kanisa. Senare emeremo ego tiara abema kongo. Na ndio sababu nileta haya. Kiongozi mbaya amura yumobe bitombire bikomo manya ekemo lack of transparency uwazi yani tali komeka bitomuna vile ebinda akobisa wala ibande viongozi wengine wa ajabu wengine tukifanya mchango kanisani unasikia viongozi wanasema hizo pesa hazitatumiwa mpaka minute ipite. And they make sure hiyo minute ipite. Na je, kiasi kanisa chanako jego? Okay, na mnaitika haraka. Kuna pesa za hela za kanisa zinaweza kutumiwa vibaya na viongozi ama zinaliwa tu zinaenda. Na ibako hiyo. Bako dia. Mogno yako kwa kige bako na cheki. Bako na cheki basi. Vaila. Higwa. Lack of transparency. Kutokuwa na uwazi. Number 2. Poor communication. Unaweza kuwa na hoja nzuri. Lakini jinsi unavyoipeleka kwa watu kunaweza kuwa na tatizo. Hivyo kila kiongozi ambaye amepewa nafasi ajifunze good communication skills. Unaongozaje? Nyingine
kuna wengine hawana huruma. Yani dingana na bori gokonyora dibagagwente gokorora mabera nero kutinda kirense kabisa. Najua naposoma Biblia 49 Mwanzo 16 nani yuko pale? 49 16 Mwanzo mochakano merongene na kianda ibungo 15 kemo. Kutoka juu tunamuona Yakobo ambaye ni Israeli akiita watoto wake ili awaambie mambo yanaenda kuwapata mbele. Nasema it says Dan shall judge his people as one of the tribes of Israel. Dan shall be a serpent in the way, a viper by the path. That bites the horse's heel, so that his rider falls backward. Huyo anaitwa Dan. Kiswahili hakuna Dan. Kegusi mubwati. Wese na basomo. Dani nagambira abantu baye buna egesakwe kamo kyaba Israel. Yedera Dan nabe engiti ekweri banchera dingere asobo yeto rikoroma egetingiro kie barasi oika oyo yerinete awe inse masogo uta. Kuna watu ambao katika tabia zao nimewahi kusikia na wengine uone ekero mkikosana mtu akisikia kwamba fulani na fulani mume na mke wamekosana anafurahi anaenda kuchinja kuku nyumbani. Mbali yani uko nguvu ya ekero montabu ateme changa okonye nyamurira kile rogi akoreki kiamonyorire. Na hili ninalisema kwa moyo mzito. Miongoni mwa majukumu ya viongozi wa kanisa kuna ile wanasema kutolewa ushirika. Hiyo iko huko kwetu. Kutolewa ushirika. Kwa kufanya nini? Ametenda kosa. Okay. Na anayemtoa anafanya makosa. Anafanya makosa. Okay. Mbona yeye hajatolewa? Si kutolewa. Kuwekwa anayemweka kando. Yeye anafaa kuwekwa kando? Sikia. Tunapofikia awamu ya kutoa mtu ushirika, nataka mnielewe. Hiyo ndiyo hatua ya mwisho. Na tunapoifanya hatufanyi tukaenda kufurahi. Kiingereza kinasema we do it redemptively, not punitively. Yani tunafanya kwa njia ya kumrudisha, kumuokoa. Yani iwapo mtu amekosa, tujaribu mbinu nyingine nyingi za kumrudisha. Wakati atakuwa amepita mpaka, tunamtoa lakini tunamfuata hapo hapo kumrudisha. Kaka, pole kwa yaliyokupata. Tusisherehekee wenzetu wanapoanguka kwenye majaribu. Tigakoko ngadere kiakoreki kiamonyori ya porayobuya noko ene. Yesu katika siku zake anasema, Baba, wale ambao ulinipa nilihakikisha kwamba sipotezi hata mmoja isipokuwa yule wa kupotea. Ulipoingia kwenye uongozi ulipewa watu wangapi? Unapoondoka unaacha wangapi? 25. Huyu ameacha 25 walipokuwa 30. Yule ameacha 35 alipopewa 30. Mnaona tofauti? Hao ndio viongozi tulio nao.
nashangaa kwamba hata vita tunavyoshuhudia katika makanisa yetu, sijaona watu wakipigana ni vipi nitaenda kule Northeastern niende kuhubiri kwa Rwanda baregete lakini kora ntomwengende bumanyi nchikorandia. Differences ambazo tunazo zinazunguka mambo mawili. Kimoja uongozi, cha pili sema pesa. Ukweli kama uongo. Hapo ndipo tunazozania. Hivyo nasema kwamba kiongozi umepewa majukumu, hakikisha kwamba unawaonea wengine huruma. Nyingine, kuna kitu kinaitwa micromanagement. Wewe ni pastor, na ukiwa pastor kule juu kuna ngazi za chini. Hata yule anayefanya kazi angependa pia kupata uhuru wake wa kufanya kazi, lakini unaenda hata kuita register ndani ya darasa, Sabbath school class, eti fulani alienda wapi, hebu leta. Hiyo inaitwa micromanagement. Kama mtu ni mweka hazina wa kanisa, apewe jukumu na nafasi aweze kutekeleza majukumu yake. Tuna mahali ambapo atatuletea nini? Ripoti. Lakini linakuwa jambo la aibu, jambo zito, kwamba hata viongozi wetu na hasa wanapokuja wataangazia tu, nataka wakati fulani, hebu niseme ile maana lipo. Yupo mchungaji mmoja, yeye kila Jumamosi angeenda makanisa hata 10 ya district. Kila kanisa anapopita, akimaliza anataka kuonana na nani? Ya mnasema si mnajua? Kila akipita anataka kuonana na nani? Amsalimie. Mbona mnachangamuka hapa? Sasa anapita na 1,000. Akienda makanisa 10 kwa siku, na juma lijalo aenda makanisa hayo tena, azunguke makanisa 10. Is that the right way to do it? No. Dawe kwenda kama hivyo. Mkile bako akora kwan. Tabwene tibakora higo, lakini asenge njo mama yete bibiriga gotero na ritina lya mabeneti besa. Ono ayibago para namba begoetera ngani go bagenderete korora basiriki babo, lakini bago sakora kibesa korutikanisa. Mungu yao kwa no kansiri asiani. Iki numo koruera. Numo tamarene. How do you account for that money? Mnaandikaje, ilitoka wapi? Yeah? Treasury. Na mnakubali ifanyike hivyo? Kwa tiga mulijane rore go kwa ya simama hapa. Mulijane rore go kwa na bana kwa. Ama ene tigambori. Lana ko sabo se mo ko ba. Pono lele aki kwa mo ta sane ande ko mo te nga o sabura. Na ende ni ngito ko beka eketore e bori kwa te bango ka goeta mo edra. Na ende ndio na kwa wiki kama kosa. Hivyo ni nyinyi mnaanza maneno. Onjo chugotanga musaonata ndo kwa lege na yeye chugoti. Nini wao mwa chugota mulisi. Moko leko chiabu kwa yeye anapojipanga kwa hivyo mmoja au pamwili tani. Maliza. Alafu sasa mimi niko swali hapo. Unasema ni vibaya pastor kuomba transport. And when we read it from the book of 1 Corinthians, I think it's chapter 9, it says that a preacher, pastor, pale anahubiri hapo kutoka shambani, kazi yake ni kufanya nini? Kuhubiri. Nataka transport. Swali ambalo nitamuuliza akiondoka, je, analipwa? Mwisho wa mwezi analipwa? Ndio nasema anakula kutoka hapo ndio anatoa hizo transport. Ndio tunamlipa mwisho wa mwezi analipwa.
Okay. Elder Clan. Ingia panje tena. Iko sawa? Hapa. Nilikuwa nasema pasta nalipo. Akija kanisani amekuja kuhubiri. Hata wale viongozi wako duty ndio wako corrupt. Hii pesa unapatia ni ya nini? Na hii pesa imetolewa na akina mama ambao ni maskini kabisa. Na hii pesa kufanya kazi nyingine, kanisa lijengwe vizuri, watu wa Mungu wakiingia wapate kuna choto kanisani. Sasa unapata amekuja kila siku, kila sabati ati pesa. Najua hii gari yangu haitembei na maji. Si maana vile naenda. Alafu anapewa hiyo. Next time wanakuja anapewa hiyo. Alafu treasury kanisa inakuwa maskini. Sasa tukienda kuona wale wengine wagonjwa huko, tunaenda kuomba tu, lakini hatuchukui kitu kwa sababu tunaenda tu mikono mitupu kwa sababu kanisa. Na munielewe vizuri. Nimesema anaenda makanisa mangapi Joel? Makanisa mangapi siku? 10. Hiyo ni tofauti na wakati mgeni amekuja kuzungumza anarudishwa. Hiyo ni tofauti. Makanisa 10 yote kwamba ameenda kuhubiri, kuwasalimia na kusalimia huyo. Mimi nataka kujibu hivi. Kunao mapasta wa kazi, watumishi wa Mungu, na kunao mapasta wa pesa. Swali, kama amepata mgonjwa makanisani wa kutembelea kwa watu 10, basi sasa nimeweka gari mafuta, wacha nianza kusunguka. Sasa akisunguka kwa hao wagonjwa wote, kila mmoja atampea transport. Sisi viongozi ndio tumezoea tabia mbaya. Pasa hakuna kazi yake, analipwa mshahara. Sisi ndio tunawapatia ya nini? So mambo yanayohusu pesa yako sensitive. Na ni lazima tunapowajibika. Wakati mwingine nilikuwa nikisema hivi, kwa sababu ya dhambi, hata sisi tunapofanya mtihani, hata pasta si tunachungwa, ama wanajua aenda mfanye, si wanachungwa. Hivyo nataka kusema hivi, sisi wanabodi tusije tukaacha majukumu yetu kisha tukaanza kuweka lawama kwa fulani. Take responsibility, lead God's church in the right way. Tukasema hivi, fanya kazi na Mungu. Iwapo atakubali kwamba mambo hayo ni sawa, sawa. Iwapo unafikiri hata kubali, afadhali ulaumiwe lakini ufanye kitu kinachostahili, ama the correct thing. Mungu awabariki nyote. Tunaomba na Barisa matokonya mangana ayo mongno yote biri numogo toyeteria mangana ayo. Tobaruche. Wago. Na nitajibu swali lake kwa haraka. Tuko kanisani, tumekosana sisi wawili. Alafu mwenzangu ananiambia nimekuachia kanisa. Unaweza kuwa mzee kama yule mzee na umevaa tai kama vile amevaa mzee, lakini mtoto kwa imani. Ukweli? Umekomaa kimiaka lakini kiimani wewe ni mtoto. Iwapo tutakosana na mwenzangu, ninamwachia kanisa? Hapana. Hapana, nakutikile kanisa hii. Kanisa ni yangina. Aine ya nyoko. Kanisa ni yangu. Twese tuachire kurigia enchera. Wegure. Omwago sanire nande igwanana ekiagera enseye unorogendo kogo chutore twagwa na ntwakoraki oyo komotigera naye neke ngwera so kwegenda mukuyateba uragererigwe omuntu okobeka ogosemera kwa yasengo semwanya abantu beka sebo weka wimbo.
Hakuna anayeweza toa maisha afe kwa ajili ya watu wengine. Ni Yesu peke yake. Nimekwisha mpata rafiki aliye mwema kuliko wote. Ni Yesu aliyenipenda tangu mwanzoni ngali. Hakuna anayeweza toa maisha afe kwa ajili ya watu wengine. Ni Yesu peke yake. Nimempata rafiki wa kweli anayeachika kweli, mwenye huruma, mwingi wa upendo, rafiki wa daima. Huenda nami popote gizani mwangani, bondeni milimani, ni rafiki wa kweli. Nimempata rafiki wa kweli aniachika kweli, mwenye huruma, mwingi wa upendo, rafiki wa daima. Huenda nami popote gizani mwangani, bondeni milimani, ni rafiki wa kweli. Yuko tayari kukupokea ulipopotea kama kondoo mwituni zamani. Hata wakati ukikosa faraja, Yesu ndiye anayekujali. Ni rafiki asiyekuacha wakati watu wakikutenga. Wewe unapokataliwa, yuko tayari kukupokea ulipopotea kama kondoo mwituni zamani. Hata wakati ukikosa faraja, Yesu ndiye anayekujali. Nimempata rafiki wa kweli aniachika kweli, mwenye huruma, mwingi wa upendo, rafiki wa daima. Huenda nami popote gizani mwangani, bondeni milimani, ni rafiki wa kweli. Nimempata rafiki wa kweli aniachika kweli, mwenye huruma, mwingi wa upendo, rafiki wa daima. Huenda nami popote gizani mwangani, bondeni milimani, ni rafiki wa kweli. Nimempata rafiki wa kweli aniachika kweli, mwenye huruma, mwingi wa upendo, rafiki wa daima. Huenda nami popote gizani mwangani, bondeni milimani, ni rafiki wa kweli. Amina. Na tutaomba tulivyo. Mungu wetu, Baba yetu, asante kwa sababu ya wema wako. Umeahidi kwamba utaenda nasi. Kwenye giza utaenda nasi, kwenye mwanga utaenda nasi, milimani, mabondeni utaenda nasi. Itakapokuwa hivyo, basi ushindi ni hakika. Naomba kwamba tunapojifunza pia kama viongozi katika nyanja mbalimbali, utushike mkono, tufanye kazi na wewe, tusikufanyie. Katika jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Thank you. Ewe mtamu waweza fungua minyororo kwa waliofungwa awali.
kupitia wimbo, njia yako ya kupitia. Hello. Wimbo namba 133. Wimbo namba 133 Kiswahili. Popote na Yesu nina furaha, anitumapo Yesu ndiyo raha, asipokuwako hapa nifai, akiwapo Yesu mimi sitishwi. Popote, popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda, akiwapo Yesu si peke yangu, na akali wangu ajapo niongoza njia mbaya, niwapo na Yesu na shukuria. Popote, popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda, akiwapo Yesu naweza lala, naweza pumzika hata kiyama, kisha nitarudi kwake milele, akiwapo Yesu furaha tele. Popote, popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Ensoko, karibuni. Ensoko. Oye, ensoko teiyo. Ndoje kanisa ya ikiwa banto. Vigeli nyoka solo teiyo ensoko teiyo. Wakati wanakuja tuimbe wimbo namba 154. Yalipasa kuwa naye Mwokozi Bwana wangu, akiwa karibu nami napata nguvu kweli, moyo hauogopi wala kutikisika, nitakwenda apendapo, kwa kuwa anilinda. Walini watu wa mataifa wanawiri, na wacha wako wamebaki yashinda majaribu ya dunia, watakana Mwokozi.
siku ya kuja mwana wa Mungu itakuwa ni siku ya furaha kwa wale wote wamchao Bwana. Wataimba na kusifu Mwokozi. Mbingu imeandaliwa kwa washindi walioshinda majaribu ya dunia. Watakaa na Mwokozi. Haleluya. Watakaa na Mwokozi. Haleluya. Mbingu imeandaliwa kwa washindi walioshinda majaribu ya dunia. Watakaa na Mwokozi. Haleluya. Watakaa na Mwokozi. Haleluya. Siku hiyo ya kuja kwake Mwokozi itakuwa tena ya kushangaza kwa wale wote wasiomwamini. Watalia na kuomboleza. Siku hiyo ya kuja kwake Mwokozi itakuwa tena ya kushangaza kwa wale wote wasiomwamini. Watalia na kuomboleza. Mbingu imeandaliwa kwa washindi walioshinda majaribu ya dunia. Watakaa na Mwokozi. Haleluya. Watakaa na Mwokozi. Haleluya. Mbingu imeandaliwa kwa washindi walioshinda majaribu ya dunia. Watakaa na Mwokozi. Haleluya. Watakaa na Mwokozi. Haleluya. Ndugu yangu
Wasemaje? Amina. Wimbo namba 29 unapokuja. Yesu nakupenda umali yangu, anasa za dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliyeniokoa, sasa nakupenda kuzidi pia. Mapenzi tele. Waliokombolewa wataimba kwa furaha, wakifika kwenye mji mtakatifu, wakimsifu Yesu aliyewakomboa toka kwenye dhiki hizi za dunia. Waliokombolewa wataimba kwa furaha, wakifika kwenye mji mtakatifu, wakimsifu Yesu aliyewakomboa toka kwenye dhiki hizi za dunia. Nami niwepo, Yesu niwepo, utakapoita majina yao washindi, tutakapoimba wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo, ombi langu nami niwepo. Nami niwepo, Yesu niwepo, utakapoita majina yao washindi, tutakapoimba wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo, ombi langu nami niwepo. Mambo ya dunia ndugu, ni ya muda yanapita, mwisho wake karibu, ni ya muda kitambo. Hakikisha jina lako limeandikwa kwenye kile kitabu cha uzima mbinguni. Mambo ya dunia ndugu, ni ya muda yanapita, mwisho wake karibu, ni ya muda kitambo. Hakikisha jina lako limeandikwa kwenye kile kitabu cha uzima mbinguni. Nami niwepo, Yesu niwepo, utakapoita
tutaishi milele, hatutazeeka, tukiwa na Yesu Bwana Mungu wetu. Nami niwepo, Yesu niwepo, utakapoita majina yao washindi, tutakapoimba wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo, ombi langu nami niwepo. Nami niwepo, Yesu niwepo, utakapoita majina yao washindi, tutakapoimba wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo, ombi langu nami niwepo. Nami niwepo, Yesu niwepo, utakapoita majina yao washindi, tutakapoimba wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo, ombi langu nami niwepo. Amina. Mukwani tu mutangani na bana rigo kwarigania sogotero komo ekero kwa ya itenge ni kweweka tayari, mchiweke tayari kwa wimbo mmoja. Na punde tu watakapomaliza mtajiweka tayari kwa wimbo mmoja utaruka hewani. Pale pote wasikilizaji mtasikia kwa ya Rang'enyi wakileta wimbo mzuri. Na tunaendelea, tunasikiliza mgeni wetu, mhudumu wetu na wimbo mzuri. Anapopanda jukwani tuwe makini na tutulie kusikiliza wimbo. Imesalia kwetu
wake huyo ni wa giza. Imesalia kwetu imani, tumaini na upendo wapendwa. Kati ya hayo matatu lililo kuu, upendo unadumu, tupendane. Imesalia kwetu imani, tumaini na upendo wapendwa. Kati ya hayo matatu lililo kuu, upendo unadumu, tupendane. Asante, barikiwe sana. Our guest kwaya ikitoka, tupate kwaya ya Stafford Prisons Youth.
Wanaopanda jukwani ni kwaya ya Rwang'enyi kutoka Mara, Tanzania. Wanakuletea wimbo unaosema, utausikiliza tu makini, kama kini sambaya. Mungu wetu atubariki. Awayuti amatabeka niko barangerinde mu kwa moyo. Wengine wakipokea ghadhabu ya Mungu itakuwa
kawia, akija atatukuta vipi? Kila neno alilonena Bwana litatimia, subira yake hutukuta sote tutubu. Kuja kwake ni uzima na mauti, wengine watamlaki Bwana mawinguni, wengine wakipokea ghadhabu ya Mungu. Itakuwaje? Tasema Bwana kakawia, akija atatukuta vipi? Asante, mbarikiwe sana. Na kwaya hii punde tu unapoingia katika YouTube unaandika Rwangenyi SDA kwaya, unapata nyimbo zao live ambazo wanaziimba hivi sasa leo. Ni waalike wageni waliokuja sasa hivi. Karibuni sana. Kerabago kora matobeka ni youth mobe maega ensoka tima itinga mngaikirange monte bimusingino wala wa Filisti, jina lake Goliathi na mwenye nguvu. Walioko jukwani ni Stafford kutoka kule Kisii au hapa Kisii, wanaleta wimbo wao mzuri. Karibuni au sikiliza kwa makini. Jicho kubwa la Wafilisti, jina lake Goliathi na mwenye nguvu. Jicho kubwa la Wafilisti, jina lake Goliathi na mwenye nguvu. Shujaa shupavu kajipiga kifua mbele yake Daudi, bila kujua na kutambua kwamba yupo mtetezi wa wanyonge, aishie pahali pasiri, mtawala wa vitu vyote. Jitu kubwa la Wafilisti, jina lake Goliathi na mwenye nguvu. Shujaa shupavu kajipiga kifua mbele yake Daudi, bila kujua na kutambua kwamba yupo mtetezi wa wanyonge, aishie pahali pasiri, mtawala wa vitu vyote. Wanijia kwa ngao na mikuki, ila nasimama kwa jina lake, mwenye enzi na mamlaka yote, Mungu wa mbingu pia nchi. Ushindi ukaonekana pale jitu kubwa lilipoangushwa. Mungu ni mkuu, hawakusononeka tena. Wanijia kwa ngao na mikuki, ila nasimama kwa jina lake, mwenye enzi na mamlaka yote, Mungu wa mbingu pia nchi. Ushindi ukaonekana pale jitu kubwa lilipoangushwa. Mungu ni mkuu, hawakusononeka tena. Miguuni pake Mungu wetu, jemedari wa vita. Tusimame imara na neno lake yawe liwe mwangaza kwetu. Tunapokumbana na vita vya kiroho, tumwite Yesu atuandame. Jina lake lizidi kuinuliwa, ushindi wetu wa milele. Tujinyenyekeze miguuni pake Mungu wetu, jemedari wa vita. Tusimame imara na neno lake yawe liwe mwangaza kwetu. Tunapokumbana na vita vya kiroho, tumwite Yesu atuandame. Jina lake lizidi kuinuliwa, ushindi wetu wa milele. Wanijia kwa ngao na mikuki, ila nasimama kwa jina lake, mwenye enzi na mamlaka yote,
ushindi ukaonekana pale jitu kubwa lilipoangushwa. Mungu ni mkuu, hawakusononeka tena. Wanijia kwa ngao na mikuki, ila nasimama kwa jina lake. Mwenye enzi na mamlaka yote, Mungu wa mbingu pia nchi. Ushindi ukaonekana pale jitu kubwa lilipoangushwa. Mungu ni mkuu, hawakusononeka tena. Wanijia kwa ngao na mikuki, ila nasimama kwa jina lake. Mwenye enzi na mamlaka yote, Mungu wa mbingu pia nchi. Ushindi ukaonekana pale jitu kubwa lilipoangushwa. Mungu ni mkuu, hawakusononeka tena. Asante sana. Hapo ndipo itakuwa mwisho wetu wa uimbaji, na karibu tena katika huduma ya huduma unaofuata. Mungu awabariki sana. Tuombe. Mungu na Baba wetu, endelea kuwa nasi, ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Toto nina sama taraji number 160 ya Kiswahili yake unge kama na chorus number 160 stanza 1 na chorus. Wimbo namba 160 Kiswahili. Watakatifu kesheni, Mbingu za songa, washeni tayari kwa kurudi kwake Bwana yu aja. Yesu mfalme yu aja, mwenye fahari. Yesu yu aja, enzini karibu. Yesu uje. Tusabe umyeta tanya sana Yesu no mwikoma chano rore mambyengi yetu achira sesa simukiao romu kwani ngo cyariko bakagotina tata korenta igoro ye bitabu tigamangana yana ko bakaga tutebya nyaka bakaga tokonya sumu no bugi mabugo ama kasiri tari akisoma bari ito. Amen. Karamu nera ne gitabu yo tigari ayo yari kere karamu ne mega sekaraiga morandi karimu. Makambi yetu ya Bikeri, hamjambo? Ni asubuhi njema tena. Mungu ametubariki, na hata nikiangalia upande wa juu naona jua limefanya nini? Limewaka, limechomoka. Sasa yote ni utukufu ya nani? Ya Mungu. Anatuonyesha sisi binadamu yeye iko na uwezo wa kubadilisha kila aina ya dakika na masaa vile yeye mwenyewe apendavyo. Ni wakati wa vitabu, tusome vitabu ndio tufanye nini? Baada ya kupata maarifa tumjue Yesu. Ni asante sana. Sasa leo hii tutaenda angalia fungu moja tu. Hatimaye lile duka langu liko huko, tuende tufanye nini? Tutembee kule sisi wote. Ama kama mkiona kuna matope hapo hivi, niko na wageni wangu kule, wataweza tembeze vitabu hapo pole pole tu ili mchipatie vitabu. Baba wetu ishie mahali pa juu, ni asubuhi njema Baba, umetubariki kila mmoja wetu.
Tumeketi hapa kwa ajili ya kutafuta neno lako, na wakati huu ni wakati wa vitabu. Hawa ni watoto wako, hawana pesa. Wafunulie njia ili waweze kupata pesa walipe hizi vitabu. Na hivi vitabu ni injili yako ya kimya, vipaki nyumbani mwao ili waendelee kujifunza zaidi. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6 inasemaje? Tukimbie pale. Shafika? Tutaki kupoteza wakati kwa vile nataka angalia watu hata wageni wangu wakati na simama hapa mbele huyu mati, mtaweza amuka wale wageni wangu kule, hebu niangalie. Women Ministry, Widow, tembeza hivi vitabu. Wapelekee vitabu, kama ni mambo ya bei nitawaambia nyinyi. Revelation 14 chapter 6. Neno linasema hivi, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, akiwa na injili ya milele. Hawahubiri hao wakao juu ya nchi. Hawahubiri hawa pole hawahubiri hawa wakao wapi? Juu ya nchi. Na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Aliona nani aliona haya? Ni Yohana. Yohana aliona nini? Malaika wakifanya nini? Wakiruka wakiwa na nini? Wakiwa ila injili ya milele. Sasa la 7 nasemaje? Akasema kwa sauti kubwa, mcheni Mungu jambo la kwanza, na kumtukuza. Tafadhali, jambo la kwanza tunahitaji tufanye nini kama sisi wa Kristo? Tumuche Mungu. Tunamucha Mungu kwa njia gani? Soma. Na kumtukuza. Tumtukuze. Tunamtukuzaje Mungu? Tunamtukuzaje Mungu? Kwa matoleo, kwa nyimbo, kwa saka na sadaka, kwa kuhubiri na kusoma vitabu. Hebu soma hilo fazi au jamaliza. Kwa maana saa ya hukumu yake. Hebu achia hapo. Funika hiyo Biblia. Umefunika? Basi soma. Kwa maana wewe funika Biblia na usome kutoka kwa kijana. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Hilo neno ambalo unatamka kutoka kwa kinywa chako, ulipataje? Ulitoa wapi? Hiyo ndio maana vitabu vimeletwa na kanisa letu ya Kiadventista. Ili tujipatie vitabu, na baada ya kupokea hivi vitabu tuvisome ili tufanye nini? Tupate neno la Mungu. Neno la Mungu ndio tumekuja kutafuta hapa katika haya makambi yetu siku ya leo. Kwa hivyo wana wa binti za Mungu, Yohana anasema tufanye nini? Tumtukuze Mungu kwa njia ngapi? Kwa njia 3. Msomaji wangu nenda wapi? Nipo. Verse la 7 nasemaje? Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu, tumuche Mungu na kumtukuza. Tumtukuze Mungu kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Saa ya hukumu yake imefanya nini? Imekuja. Sujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Yeye alifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Hiyo ni utukufu wa nani? Wa Mwenyezi Mungu, jinsi alivyoumba hii dunia. Aliumba wewe pia. Alikuumba wewe pia. Sasa kitu ambacho kinahitaji upande wetu kama Wakristo, tufuate maagizo yake.
Vitabu viliandikwa na mama Ellen White. Na hivi vitabu vile alifunuliwa akaona haya maono na akaambiwa andika. Ndio sasa alituandikia vitabu sisi kama Waadventista tuwe wasomi. Tusome vitabu ndipo tupate maarifa. Otherwise tupate vitabu kama ni mambo ya bei nitawafahamisha, mwenye amechukua nitapita hapo karibu kwenyu alafu ni waandike majina, na kama ni upande wa makanisa yetu hapa nitafanya vile vile kuandika makanisa yenu mwenye amechukua, ili tuweze tukafanya nini, tukafuatilia baadaye wakati wa malipo siku ya Ijumaa. Department chetu nimerudi pande mwingine. Chairman wa makambi iko hapa. Chairman we kambi hako huko juu ngayenda, assistant wa ngayenda wote wako huko juu. Bia mana wana omoelio mtawapata tu, takiwa mbali huko juu watakuja hapa. Yaileke amine Bikaeli First Elder Noali naro amatebekania Noali amatebekania ensoko First Elder ya wako jameni. Sasa hii ni kuonyesha nini? Camp Center Treasurer, Camp Center Treasurer Nenai Reka 350 300 steps ni 300. Nyimbo za Kristo hizo ndogo ni shilingi 350. Na mambo ya vitabu mkiniuliza nitaambia nyinyi. Bono ekeronko rangelia abalisi abatanga ni kikanisa icho bambulire. Women ministry kere kanisa iyo mbaro. Women ministry abangina the department ya women ministry hawako. But find a leader naro, but find a leader. Church choristers, which kanisa chetu turajitaenda na inu wane seminar kei tuenda masoma akei modikones wadikones ya banani chikanisa mbaro. Sinaita nyinyi jameni mkuja hapa mbele tuongee na nyinyi kimira. Nataka tuongee na nyinyi kimira kidogo tu. Wadikon ai okay. Wakati tunaendelea hivi kuangalia vitabu huko, sijui chorister. Sasa mimi naita choristers na wiko nyuma yangu hapa jameni. Na wao kuji. Okay. Itakuwa ya kwanza, alafu kuja iko kwa visi ile yetu ile duka letu. Tuongee
maisha magumu na mabaya. Kwa nini hatuwezi tukarudi kwa Yehova? Maisha ya ugomvi, kulevya, binafsi, ushirati, kila siku ni kwenu. Kwa nini hatuwezi tukarudi kwa Yehova? Maisha ya ugomvi, kulevya, binafsi, ushirati, kila siku ni kwenu. Kwa nini hatuwezi tukarudi kwa Yehova? Rudi nyumbani, wewe mama yangu, rudi nyumbani, upumzishwe, rudi. Rudi kwa Yesu leo, rudi, utasamehewa. Rudi nyumbani, wewe mama yangu, rudi nyumbani, upumzishwe, rudi. Rudi kwa Yesu leo, rudi, utasamehewa. Unataje wawashikilia imani hadi mwisho. Ahadi wameahidiwa uzima wa milele. Unataje wawashikilia imani hadi mwisho. Ahadi wameahidiwa uzima wa milele. Wameahidiwa uzima wa milele. Wameahidiwa uzima wa milele. Waheri dunia, sisi ni wageni kwetu mbinguni, tunakwenda shetani. Matumbo na masiso zake zimeshindwa milele. Waheri dunia, sisi ni wageni kwetu mbinguni, tunakwenda shetani. Matumbo na masiso zake zimeshindwa milele. Waheri dunia, sisi ni wageni kwetu mbinguni, tunakwenda shetani. Matumbo na masiso zake zimeshindwa milele. Waheri dunia, sisi ni wageni kwetu mbinguni, tunakwenda shetani. Matumbo na masiso zake zimeshindwa milele. Waheri dunia, sisi ni wageni kwetu mbinguni, tunakwenda shetani. Matumbo na masiso zake zimeshindwa milele. Barikiwe sana. Stafford, kuna mgeni alirequest kuimba, sijui ako tayari. Kama hayuko, mkuje kwa wimbo mmoja.
song number 43, tuimbe pamoja. Tangazo. Tangazo.
Tangazo nelia ekorekana lero section gosensemu y'ebitabu abera nyarekane litkomdia mambya bibe elio moelio gotone na agaiga ase department y'ebitabu igobono negane irie korengana ne chirekodi cheito kurwaria sefil mwatangaziretwe egorie kere kanisa na ki kusekambi itengima ya bikeri enamba echibesa mwabigete nsemo kugole bitabu na kikiaga na rangi likere department. Please mororende ebitabu bya Lucy Gwalia elinde egorie inyotererekana bobe tayi ebitabu byoka paka muno monene mokwani okabera asoirega nerenko batangasirale lingana lyokorwa paka maragoba ebitubu ni tutawokora gobone kigoli cyetu chons tukirende okorugwaito egoli tuabekeretwe wikane bitabu boigo nalio ekambi ito ya bikeri erarekana biya moseseniwe kusabande mtakatifu na Mungu wetu uishie mahali pa juu. Ni asante kubwa Baba, umekuwa pamoja nasi kwa hiki kipindi cha vitabu. Sasa wakati tunakuja tena kwa kipindi kingine, ukiongoze hadi tamati, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Diama. Makwenda mapororo, nikimechara na marele, kandani yerendia, toranyoke na marele, nisireche tekobera, nseme chande menge, makwenda mapororo, nikimechara na marele. God is good all the time. Wangapi wako na furaha siku ya leo? Wangapi wako na furaha? Wacha niipadilishe hivi. Happy Sabbath. Happy day. Sasa wacha niulize swali moja tu. Mtu anasema happy Sabbath, happy inamaanisha furaha. Sabbath inamaanisha kupumzika. So my concern iko kwa jina happy. Happy inamaanisha furaha. So mtu anajibu happy Sabbath akiwa amekasirika. So is that true? Mtu anasema happy Sabbath akiwa amekasirika. Is that true? Are you meaning your words? No, happy Sabbath. Happy Sabbath. Bado kuna mtu huko nyuma bado anasema happy akiwa amekasirika. Wacha sasa, wacha nimpime sasa. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Mgumu kweli. God has been good unto us. Tunataka kwanza kipindi cha stewardship. Ningependa nimkaribishe mnenaji na ningeomba tukae watulivu, to enjoy the songs, enjoy the presentation, and may God bless you. Karibu sana mtumishi. Unaitwa Jackson. Thank you Jackson. Nami nawakaribisha kwa kipindi hicho. Tulikuwa tumeombewa, so tunaendelea. Tuko kwenye vita kuu vya haki na ukweli, mapambano yamechacha na mapepo ya giza, jeshi la ujasiri, Bwana akuhitaji, Bwana
kuna mambo tuliongea jana katika program ambayo tulikuwa tumeanza kama tangazo. Nakumbuka tulisema kuna nguzo 4 za uwakili. Nguzo 4. Ya kwanza ilikuwa gani? Principle of ownership. Ya pili, principle of responsibility. Ya tatu, kule nyuma mkwa. Ya tatu ilikuwa gani? Accountability. Na ya 4, principle of reward. Sasa leo tutasema tu jambo moja, na tutapata muda mwingine wa kuzungumzia zaidi juu ya uwakili. Kabla sijaanza niseme hivi: the greatest asset in the church of God, the greatest asset, hazina kuu katika kanisa la Mungu, si sadaka, si zaka, si vyombo, si majengo. Hazina kuu katika kanisa la Mungu ni mshiriki. Hallelujah. The greatest asset, I'm quoting from Spirit of Prophecy, the greatest asset of the church is its member. Yaani kama kuna hazina kanisani, kuu katika hazina hizo ni mshiriki. Kwa hivyo tunapozungumzia mambo na uwakili, cha msingi ni kumzungumzia mshiriki. Kama tungemuuliza Paul, yeye angetuambia jambo lila aliambia Warumi. Ukisoma Romans chapter 12 verse 1, anasema aje? Naomba mtu asome Romans chapter 12 verse 1. Warumi 12 inasema aje? Romans chapter 12 verse 1. Romans chapter 12 verse 1 inasema, the Bible says, I appeal to you therefore, brethren, by the mercies of God, na wasihi kwa huruma zake Mungu, to present your bodies as a living sacrifice, mtoe mili yenu kama nini? A living sacrifice. Tuko hapa kweli? Leo tunasoma tu fungu hilo tumalizie hapo. Tutoe mili yetu kama kuwa dhabihu iliyo hai. Kama tungemuuliza Paul, hilo ndilo angetuambia kwamba huyu ambaye anaitwa a steward, wakili mwema, kwanza hata kabla hajatoa chochote, kabla hujatoa sadaka, kabla hujatoa zaka, kabla hujatoa chochote katika kanisa la Mungu, utoe nini kwanza? Ujitoe wewe mwenyewe. You offer yourself as a living sacrifice. Wewe mwenyewe ujitoe. Utakapojitoa mwenyewe ni kwamba umegundua kwamba ile tulisema jana. Nataka kurudia statement ile ya kikisi tulisema wewe sio wa nani? Ile ya kikisi ile, achana ile ya wa Tanzania. Wewe si wako. Ukijua tu kwamba wewe si wako, utajitoa mzima. Na ukijitoa mzima, chochote kiko chini yako kitakuwa nacho kimejitoa, kimetolewa, umekikabidhi kwa Mungu. Kwa hivyo tugundue tu hilo. Na katika hilo sasa ndio nataka tujifunze kitu fulani hapa leo. If you realize that you are supposed to give yourself wholesomely, unajitoa wewe jumla kwa Mungu, kuna mambo unastahili kuyajua. Ni uwakili. Naomba tusome kitabu cha Daniel. Mtu asome Daniel chapter 1. Danieli 1 verse 1 tukiteremka. Naomba waje wasome Kiswahili. Kila mtu ndiye aishike. Daniel chapter 1 verse 1 tukiteremka. Aliye na Kiswahili asome. Danieli 1:1 ukiteremka. Inasema wakati wa kumiliki kwake Yehoakimu mfalme wa Yuda. Yes.
Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akausuru. Bwana akamtia Yoakim mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari mpaka nyumba ya Mungu wake. Endelea. Akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa watoashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli. Hapo sasa wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana. Tuendelee. Vijana wasio na uzao wa nini? Uzao wa kiungwana. Vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa. Hilo ni la pili. Akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3 ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Kuna moja hujasoma. Endelea. Basi katika hao waliokuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Daniel na Anania na Mishael na Azaria. Ndio sasa. Hayo mafungo ukiyasikiliza kwa makini, kuna mambo matatu yanajitokeza hapo. La kwanza, hawa Waisraeli wanapotolewa kwao wakachukuliwa Babiloni, huyu mfalme aliagiza wale ambao walikuwa na haraka katika kusikia, wale ambao walikuwa werefu tuseme, waliteuliwa wakachukuliwa katika palace, ikulu ya mfalme, na hapo wanawekwa kando kufundishwa kwa miaka mingapi? Miaka 3. Hiyo wewe ukiangalia hiyo ni primary school, ni secondary school ama ni university? Ni university. Most university courses zinachukua miaka 3, miaka 4 ikienda sana. Achana zile za udaktari na zingine ambazo zinachukua miaka 7 na mingine, but averagely ukienda university inachukua 3 years. Kwa hivyo hawa wamewekwa katika shule ya kufundishwa, the university ya Wakaldayo, kwa miaka mingapi? 3. Jambo la kwanza naomba ushike hapo ni kwamba yule mfalme aliamuru kwamba elimu yao ibadilishwe, mfumo wao wa elimu ubadilishwe kutoka kwa Israel kwenda kwa Babylon, Wakaldayo hayo. Hilo ni la kwanza. La pili, anaagiza majina yao yabadilishwe. Unajua walikuwa ni Danieli na nani? Alikuwa Daniel, nani tena? Huyu ananiambia ulikuwa na Daniel, Meshach, Shadrach na Abednego. Ni kweli? Na hapa na yeye anasema ni hao tu bado. Ni hao tu bado. Ndiye anasema hapa. Ni kweli? Ni majina tu ilibadilika. Nothing has changed. That's according to him. Mko salama? Mko salama.
Tunasoma hapa uwakili. Na hili jambo ni la kawaida sana, lakini liko na funzo. Nimewaambia mfalme alikusudia kubadilisha mambo matatu kwa hawa Waisraeli. La kwanza, anabadilisha elimu yao. Ya pili, anabadilisha majina yao. Ya tatu, anabadilisha nini? Chakula, mfumo wa vyakula. Sasa haya mawili ya kwanza ya kubadilisha majina, hawa vijana hawakuteta. Hawa vijana hawakupinga, kwa sababu Danieli anaitwaje? No, jina lake lilibadilishwa. Anaitwa Belteshazzar. Meshach anaitwa Mishael. Shadrach anaitwa Anania anaitwa kulikuwa na Anania, kulikuwa na Azaria, kulikuwa na Mishaeli. Mishaeli ndiye Meshach. Mishaeli ndiye Meshach. Azaria ndiye Abednego. Hanania ndiye Shadrach. Na Daniel ndiye nani? Belteshazzar. Sasa hapa katika majina kuna kitu kimoja naomba ushike. Wewe kama wakili, huenda watu wakabadilisha majina yako. Nenda muangalie sana unapokuwa shuleni ama sokoni. Watu wakikujua kwamba wewe ni Mkristo, kula sokoni kuna uwezekano wa kubadilishia majina. Kuna majina wanaita wa Adventista. Kuna yale majina tu, si kwamba wanakusifu, lakini majina tu ni masimango. Kuna majina watu wanaitwa ni kama kejeli. Mtu anakuita pastor lakini anamaanisha kivingine. Anataka tu kukuudhi. Unanielewa? Lakini sasa yale majina ambayo watu wanatupatia huenda hayatakuwa na mashiko, huenda hayatakuwa na sababu ya kutukasirisha, kwa sababu ukiangalia, nenda msome hiyo. Sasa ni Bible study, nenda msome Danieli anapobadilishiwa jina. Yeye anapoandika anasema I who. Wala ambao umesoma kitabu cha Danieli, anapoandika anasema I. Kumbe mjasoma. Daniel anajiita aje? Anasema mimi Danieli. Wao walimuita nani? Jina tofauti. Yeye anajua anaitwa Danieli na anaendelea kujiita Danieli hata kama wanamuita hilo jina lingine. Na huyu ambaye ni malaika wa Mungu anayekuja kwa Danieli anaitwa Gabriel. Ni Gabriel ama nani yule? Si ni Gabriel. Anapokuja kwa Danieli, anaporeport juu ya Danieli, anamuita nani? Wewe Daniel. So jina ambalo umepewa na wale wengine halitakuwa na sababu ya kukufanya ukasirike, kwa sababu wewe utakuwa unajijua na lile jina lako la mtoto wa Mungu. Utakuwa unajiita mtoto wa Mungu na unajua kwamba wewe ni mwana wa Mungu, hata kama watakuita majina mengine. Kwa hivyo hakutakuwa na controversy. We are speaking of the great controversy. Hakuna controversy kwa majina, kwa sababu wewe utagundua kwamba unajijua unaitwa nani na mbingu inakuita hivyo. Hili hamjalielewa, lakini naomba tu kwamba ulielewe. Na hilo si msingi katika mafundisho ya leo. Haya, elimu ambayo wanapewa hawakuikataa, walienda wakasoma. Hakuna mahali tunaambiwa kwamba walikataa, kwa sababu walikuwa wamejikita katika elimu ya Mungu mapema. Najua tunaambiwa hivi, mtoto ukimfundisha the first 6 years, yale mafundisho ambayo unampatia mtoto yanatosha. Mnakumbuka Musa anapoletewa mtu amfundishe, aliletewa nani? Mama yake. Aliletewa mama yake. You can imagine, ni mamake anamfundisha na analipwa. Mamake akawa amemfundisha tabia za Waebrania na hazikumtoka, hata kama alichukuliwa katika shule za Wamisiri.
Kwa hivyo miaka ya mwanzo mtoto anapofundishwa na afundishwe mambo ya Mungu hayamtoki. So hawa wanapochukuliwa university ya Wakaldayo, yale ambayo walikuwa wamefundishwa kwao hayakutoka kwa sababu yalikuwa yamekita mizizi ndani yao. Kwa hivyo hakuna controversy. There is no controversy of education. There is no controversy of naming when it comes to the lives of these 4 young men. Daniel, Hanania, Azaria na Mishael. Then there came something else. Inasemwa, Biblia inasema kwamba mfalme akaamuru wapewe chakula. Chakula gani? Chakula cha kifalme. Now this is where our discussion is kama mawakili. Our stewardship is based on this chakula. Sasa hii ya leo mafundisho yetu yako hapa. Naomba usome verse 8. Inasemani? Wa 8 unasema lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Jina la kwanza lilikuwa nini? Jina la kwanza umesoma verse 8. Daniel. Jina la kwanza hapo soma tu. Lakini hilo tu ndio tunataka, hilo la kwanza. Daniel. Hapana, Daniel si la kwanza. Lakini unajua unaposoma lakini hapo mtu amegeuka atageuka. Ameshageuka. Ashageuka. So let me say this. Daniel na wenzake walianzisha vita ilipokuja kwa chakula. When it came to food, there rose a great controversy between Daniel and his friends and the king. And this great controversy you are speaking of here, now inapokuja kwa wakili, inapiganwa sana mezani hata kuliko kwingine. We are speaking of appetite. Appetite ni nini kwa Kiswahili? Appetite. Hamu ya kula. Appetite. Appetite. Tamaa ya kula. Tamaa ya chakula, hamu ya chakula. Hizo zote hizo. Uchu inakuwa nini? Ni tamaa iliyokolea. Tamaa ya chakula. This is where great controversy is wrought. Sasa kama kuna pambano kuu hata kwetu hii leo, kama kuna pambano kuu kwa wakili, kama kuna pambano kuu kwa good steward, iko hapo sasa kwa appetite. Ndio maana Danieli yeye wanapoanza vita, wanapoanza kupigana sasa, mapigano yao yanaanza kwa chakula. Chakula. Kwa sababu waligundua, by the way, wewe ukipewa chakula cha kifalme utakataa. Ndio chakula cha kifalme, by the way, chakula cha kifalme ni nini? Ukianza kuelezea ni nini? Chakula cha kifalme ni nini? Chakula cha kifalme. Kwaya yetu ya wageni mumeitwa na anaitwa Suluhu. Suluhu Samia. Ndio. Anapowaita ikuluni, chakula cha kifalme inakuwa ni nini hivi? Ni vyakula ambavyo vimetengenezwa na aina ya vyakula mbalimbali. Kwa hiyo hapo unaweza ukakuta ya kwamba hata vile vyakula ambavyo ni najisi yapo. Umeenda sana wewe. Umeenda. Chakula cha kifalme ni kawaida, ni kama hichi chetu hapa. Ni kimepikwa specially, ambaye amekipika ni mtu ambaye anahitimu. Chakula cha kifalme umeitwa, sio kama nyinyi umeenda State House. Moisonde ga pasta amba kana kusoa wapi?
No wale. Endagera yekeruoti. Mono na moka gerta iga nkio sangi karo ndaga ingi chiyo yo yega. Na kimoko kan. Enyama ye nguruwe no ere. Eye ng'ombe nero. Amaruna to koma ke. Ege chupakete. Bona ase gite ni mabaka yo ke pufe. Moma te pufe. Pufe ningi. Endagera yete bukan yo karanga dirigin lagi ni wagasan. Did you get what he said? Sorry. Wanasema hapa chakula cha kifalme unapata kuna nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya nguruwe, nyama ya mamba, nyama ya kuku. Zote zipo zote na zimepikwa vizuri. Alafu akasema ni nyama nyingine mbaya lakini inaonja vizuri sana. Ni chakula cha mfalme. Ni chakula cha kifahari. We are speaking of appetite. Daniel na wenzake wanagundua kwamba chakula kile hata kama kinaonekana vizuri, watakapo kiruhusu kiingie kwa miili yao, kinaanza kuleta, there is something they call, it stupefies the mind. Yani inafanya akili inakuwa ya kijinga, inadumaza akili. Inadumaza akili. Now, a good steward, wakili mwema ambaye unataka uwe wakili mwema katika kufanya maamuzi yako. You must be very categorical when it comes to appetite. Lazima uchukue msimamo mkali tena inapokuja sasa kwa vyakula. Niwaambie hivi, mkiangalia katika siku hizi sherehe nyingi zimeanza kuchukua mkondo fulani. Hata huko Kisii watu hawakuwa wanakula sana wakati wa matanga. Ando mpaka ragi ile muona matanga. Siku hizi wanakula. Siku hizi watu wakienda matanga wanaenda kula. Aso Wakisii, nazungumzia Wakisii kwa sababu mimi sikuiona hivyo, sijakuwa mkubwa vile, lakini sikuiona vile nianza kuingia. But kwa Wajaluo wao ni sherehe. It is their culture. Ni sherehe. So imeanza kuja, it is now cutting across. Like unapoenda kama wanasema hivi, kama umeenda mkutano, wanasema siku hizi kama mkutano, kama watu wanaitwa mkutano na hakuna chakula, huo mkutano ukue vajo. Yaani usiite watu mkutano na hakuna chakula. Kama umeenda mkutano na hakuna meza, huo mkutano wanasema wapigiwe simu. Kuna siku hizi kuna platforms ambazo watu wanaweza fanya mkutano wakiwa makwao. Unapigiwa simu ukiwa kwenu, uelezo ni nini. Kama hakuna nini? Chakula. Kwa hivyo chakula ni cha msingi. Chakula cha kimsingi. Sasa ni waulize wala ambao mko hapa Wakisii, wala ambao mmeenda sana kama mazishi ya watu wakubwa ambao wamekufa alafu ng'ombe wakachinjwa, mwana karasa wako nyenye chombe chini. Hata tulikuwa tunaulizana wengine juzi tu, wala ambao kama catering, mkita catering team sana wao hata wajinji yule ng'ombe. Kama ni ng'ombe anachinjwa kule, wanaletewa ng'ombe ambaye amefanya nini? Anachinjwa. Ukiwauliza ni ng'ombe yupi alichinjwa, hawajui. Na kuna mila fulani ndani hapo. Mzee akifa, mzee mogake kule ng'ombe kiko nyenye aseki. Omungi na elekera kule ng'ombe kiko nyenye aseki. Kuna kitu alisema hapa kwamba chakula cha kifalme kinatiwa nini? Kina vyakula vyenye unajisi. Kwa nini najisi? Yaani ni kwamba
Kuna vyakula vingine ambavyo havihitajiki kuliwa, lakini hapo hapo utavikuta. Haya, kuna vyakula ambavyo vinastahili kuliwa, lakini mtindo uliotumika kwa kuvitengeneza. Hiyo sasa si wa kawaida. Si wa kawaida. Vingine vimewekwa ni matambiko. Ndiyo. Yaani, chindagira chinde chikoro siwa kama kafara. Zinatengenezwa kama kafara. Kabla huyu mtu, kabla hao watu watakuja kula, enda kereko nyenyo, kuna vitu inafanyiwa. Sasa mnaniangalia aje? Ndio ndio cha kwenye eri. Ni ng'oka nyenyo. Sasa hiyo ni hao watu ambao ni wasarabu. Kwingine wanafanya vituko kwa vile vyakula. Alafu by the time hivi vyakula vinakuja kwa meza vimenajisika. Ona ekero mkristo kuje ndagereye okochaka kopievu intelagete, you don't even understand how you are behaving. Ukienda kama ni hiyo, ukikula ile chakula alafu kuje kwa tent, unapozungumza unashindwa unazungumza hata, kwa sababu kuna mambo unazungumza ili uambatane na watu, kwa sababu ushakula, umeshiriki kafara now. Then your mind has been stupefied. Akili yako imedumazwa. Sasa unapokuja kuzungumza nao mnaambatana. Ni nini kimewaleta pamoja? Chakula. Na shida kubwa hapo ni appetite. Wakati mwingi unapoenda kwa sherehe kama hizi, unakalishwa, unachoka, unapiwa na njaa. Sasa kile chakula kinapokuja unashindwa kujidhibiti, kwa sababu kuna nini ndani yako? Njaa. Appetite. You are not able to control your appetite. Now you can eat anything. Unakula chochote kwa sababu unatawaliwa na njaa. Ndio wanasema hivi, kama tungekuwa na strength, kama tungekuwa na uwezo wa kupigana dhidi ya appetite, we can defeat any other controversy. Tukishinda katika vita dhidi ya appetite, tuna uwezo wa kushinda vita dhidi ya chochote kile ambacho kitakuta mbele yetu. Appetite. Appetite. Umeenda umekula vizuri chakula cha kawaida, umekula kidheri, umeshipa. Alafu baadaye unapata ndio wanaleta nyama. Na hakika umefanya nini? Umeshipa. Unafanya nini? Huku kwetu kina mama unapata tu amegeuka nyuma hivi ya nyumba. Nyuma ya nyumba hivi. Nyuma ya nyumba, alafu anarudi, naona anafanya hivi. Alafu anakuambia sasa ni safi. Amefanya nini kule nyuma? Ametapika. Appetite. Appetite. Wapo watu katika Biblia ambao appetite ikalia na hawakuwa wakili wema katika maisha yao. Mnamjua Eve? Hawa ni mmoja wao. Mnamjua Esau? Esau alipoenda akafanya kazi kule, akarudi akadanganywa na ndugu yake, akauza nini ile? Urithi. Appetite. Appetite. Now ninapomaliza niseme hivi. Hii leo tunapozungumza hivi, kuna watu ambao ni wagonjwa kwa sababu ya appetite. Kuna watu wengi inasemwa ni lifestyle diseases. Watu wengi ni wagonjwa na wako na magonjwa makubwa kwa sababu hawakujidhibiti dhidi ya vyakula. Appetite. So kama wakili mwema, tujizoeshe kudhibiti hamu yetu ya kukula. Don't be controlled by appetite. Control your appetite. If you can be able to control your appetite, I'm repeating this, you are able to control any other desire. Appetite. Sasa kama Mkristo utakuwa na nguvu ya kufast if you are not able to control appetite. Kufunga. Unaweza kufunga. Umefunga alafu ukipita hivyo jirani anachoma nyama. Na ulikuwa unafunga.
Will you be able to stand against that test? Kwa hivyo leo hii iwe tu ni funzo kwetu. Ni jambo la msingi, ni jambo la kikawaida sana, lakini lina sababu ya sisi kufunga na kujifunza kwalo, kwa sababu litatusaidia sana. Appetite. If we are able to control our appetites, then nasi tutasemwa kuwa mawakili wema. Ile jana tulisoma ile fungu ambalo Mungu anasema, well done, faithful and good servant. Our faithfulness should begin from the tables. Zile meza ambazo tunazipata mbele zetu. If you are able to control your appetite, then you can control another thing. May God bless us in Jesus' name. Naomba tusimame kwa ombi. Ningependa mama mmoja aje mbele atuongoze kwa ombi. Mama mmoja. Tunaomba waduoko erokamano Nyasaye omepolo. Irito wachakro otieno wagiko odiochieng' koro wadwa winjo somo mar Huduma Kuu. Weche duto mipuonjowa mondo odok kit ngimawa. Weche duto wawe kuomi otimre mana kaka idwaro, ka Roho Maler tele e nying Yesu ma Jawar. Asobwango sanctuary erombaliere tinkabarara sanctuary pillars karibu asogotera Gara siguiente kubwata lao.
Tusikize kwa makini, tuishi milele, tusiyakatae maonyo yake Bwana Mungu Muumba. Tuyasikize kwa makini, tuishi milele, tusiyakatae maonyo yake Bwana Mungu Muumba. Tuyasikize kwa makini, tuishi milele, tusiyakatae maonyo yake Bwana Mungu Muumba. Tuyasikize kwa makini, tuishi milele, tusiyakatae maonyo yake Bwana Mungu Muumba. Tuyasikize kwa makini, tuishi milele. Tumepita kwenye majaribu yaliyo mengi, Bwana amekuwa nasi kwenye safari iliyokuwa ngumu. Ukituona tumesimama kumwimbia Bwana wa majeshi, ni kwa sababu tumetambua kwamba yeye ni Ebeneza. Tumepita kwenye majaribu yaliyo mengi, Bwana amekuwa nasi kwenye safari iliyokuwa ngumu. Ukituona tumesimama kumwimbia Bwana wa majeshi, ni kwa sababu tumetambua kwamba yeye ni Ebeneza. Umekuwa nasi katika kila hatua, miguu yetu ilipochoka ulitufanya kuwa wepesi. El Shaddai, Yehova Rohi, tutakulipa nini Mungu? Hicho wimbo namba 268 ukingojea. Bwana yu sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, safari yangu twatembea na wewe, mali hapa sikutaka ili niheshimiwe. 268 268 kwenye vitabu vya Kiswahili haipo. Rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Esiminere yasirete igoro itel akaga ke kabambe bakia somo yobo wancho yo nyenyorete omanyene nanye tagete moena ne chira ni choko nyeto ko moisi lakini yeto chema nyete uganya sae bo ibimbo liko bororo asomo yobo wancho moira ne yesini yo akolere eyata ito kolera
Simu ilipotea jana, wenyewe wanahitaji kama uko nayo umrudishie kwa moyo wa Mungu. Safari yangu tatembea na wewe. Niongoze kwenye mashaka, niinue tanguni, mlangoni wa uzima niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Sisi tu familia moja ya nchi, tushikane tulihubiri neno. Kazi ya Injili haitakwisha sisi tusiposhikamana. Sisi tu familia moja ya nchi, tushikane tulihubiri neno. Kazi ya Injili haitakwisha sisi tusiposhikamana. Watabuni tupande juu ya milima, tushuke mabondeni sisi sote. Watabuni tupande juu ya milima, tushuke mabondeni sisi sote. Tutembee tambarare, waliochoka tuwape moyo, na kwa pamoja tutembee sisi tutafika. Tutembee tambarare, waliochoka tuwape moyo, na kwa pamoja tutembee sisi tutafika. Watabuni tupande juu ya milima, tushuke mabondeni sisi sote. Watabuni tupande juu ya milima, tushuke mabondeni sisi sote. Tutembee tambarare, waliochoka tuwape moyo, na kwa pamoja tutembee sisi tutafika. Tutembee tambarare, waliochoka tuwape moyo, na kwa pamoja tutembee sisi tutafika.
Wapenzi wa Mungu, amjambo. Tunataka msimame tuimbe wimbo kuwatera kwa juu kwenye wile short wimbo. Simameni. Mungu wetu, Baba yetu, uzungumze nasi tena mchana wa leo itakavyo kupendeza, katika jina la Yesu tuomba na kuamini. Amina. Asante sana. Mipiko wakati mnenaji atanena neno la Mungu, lakini wacha kwanza tutambue wageni. Kuna kwaya mbalimbali zimefika siku ya leo, tunataka kuwatambua. Kwaya ya Pwangeni, kwaya mmoja atusalamie. Bwana ni mwema na wakati wote. Itipokwaya Sanctuary, mmoja atusalamie. Sanctuary Itipokwaya. Wapenzi wa Mungu, amjambo. Njema. Asante sana. Stafford Youth Choir. Stafford Youth Choir, mmoja atusalamie. Kama kuna mgeni yeyote yule amejiunga na sisi leo, Elita Nyanganga. Elita Nyanganga nilikuwa nimemuona. Bwana na pesa mna wakalimu wa mjambo. Kanisa letu ya Itibo, Yona Maraga, Bikon. Yona Maraga tusalamie. Asante sana. Kuna mzee Sakaria Majini, wasalamie. Asante sana. Mungu nerota kesale. Au ndio wakubwa wenye poma hii, ndio nimewatambua. Na tunasema ni asante sana. Si wametupatia hapa ni zioni jambo nzuri. Mungu wa walinde. Sasa kwenye mitambo mmoja wasalamia. Na wasalimu nyote mjambo. Hapa mbele kuna Eren. Rose. Bwana na binti za mbinguni na wasalimu wa mjambo. Mjambo tena. Mnenaji atafanya hivi tu. Asante, wote tuone ile nafuata. Malikaita majana akoro kurasa kitabu kia Mark 24 verse 14.
Nere gotebaiga naende amang'ana aya maya ayoborwoti narandi wasense yonsi kobakirori ase bisaku bionsi eriomae yotite ning'irore naende amang'ana aya maya ayoborwoti narandi wasense yonsi kobakirori ase bisaku bionsi eriomae yotite amang'ana aya nkogariigware n'omokwani. Ekero toigura marika machanu togoroke no otero kodo namba 160 kero moteri auto elio. Wimbo namba 160 stanza 1 na 2. Watakatifu kesheni, tuimbe. Watakatifu kesheni, nguvu za mbingu za songa, washeni tayari kwa kurudi kwake Bwana yu aja. Yesu mfalme yu aja mwenye fahari, Yesu yu aja enzini karibu, Yesu uje. Piga mbiu tangazeni habari ya ukombozi ya nayo nguvu za mani yu aja. Yesu mfalme yu aja mwenye fahari, Yesu yu aja mbinguni karibu, Yesu uje. Tusabe omuyata toyo gormono tuwawe wakunesi kwenda sai kera kwa wene ile wana tumbi ya mwana kera kwa wera mwana intwe kula mutukamaiga bakaboni yagwa tuikirinya sawa ito ono tinse cyo mukwani ngojara so obusiwa abana bawo nyasa kamubikira sawa kwa Yesu arorekane ko lume yawo etogenda go sala sito mabali ito. Amen. Tena ni wakati mwingine wa kukusanya sadaka. Kwa hivyo wanaohusika tafadhali msimame mkusanye sadaka. Anasimama nasi magumu wakayaondoa, angalia sasa twatembea huru, jina lake kuu. Anasimama nasi magumu wakayaondoa, angalia sasa twatembea huru, jina lake kuu. Oko genda ikamwa chipara chansi na chikweria taria Yesu chinyagi tari chansi barreiro bagwene banto basina bakobake aye goko genda ikamwa chipara chansi na chikweria taria Yesu banto basina bakobake amesimama nasi magumu wakayaondoa. Tamboti wimbo moja haraka haraka magumu wakayaondoa, wasoko na chere na marina mange kakorera aenigore na chere omonene watamero bwane enguwa yande no babui bwane omonene onene kinanyare bakoa aseko uya wachari wao tata wanusie wasoko na chere na marina mange kakorera aenigore na chere omonene watamero bwane enguwa yande no babui bwane Sime omonene one aseme mayone nyuma ya
waliomo nyumbani. Imetupasa kuzifanya kazi zake Mungu aliyenituma, maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu yeyote kufanya kazi, maana zote ni nuru ya ulimwengu. Hakuna anayeweza washa taa na kuiweka chini ya pishi, milango nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Ondoka uangaze, nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Tazama giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Ondoka uangaze, nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Tazama giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Ikiwa imeharibika itatiwa nini tena? Hata ikole haifai tena kabisa, ila kutufanya na kukanyagwa na watu. Na Yesu asema yeye ni nuru ya ulimwengu, amtafuta hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Bali atakuwa na nuru ya uzima. Ninyi chumvi ya ulimwengu, ikiwa imeharibika itatiwa nini tena? Hata ikole haifai tena kabisa, ila kutufanya na kukanyagwa na watu. Na Yesu asema yeye ni nuru ya ulimwengu, amtafutaye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Bali atakuwa na nuru ya uzima. Ondoka uangaze, nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Tazama giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Ondoka uangaze, nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Tazama giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Ondoka uangaze, nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Tazama giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Ondoka uangaze, nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Tazama giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako.
Amen. Usawa muna to iba. Omwanjo nutata Nyasaye ratu akorwerere sadaka yao dato mia ekiba kore mirimo yao. Eriri ngana lyao lirande ensengi matato munyamawera amange. Wana magatu asabira ikegura bwa sole nsege tara Kristo motoria. Amen. Hakika laki kwa shangwe na furaha karibu kwangu. Na tujipe moyo ndugu, tusilie sana, mateso ya dunia ni sote tutasahau. Tufikapo mbinguni kwa Baba tutafurahi. Tutakanyaga taratibu na kwa kishujaa, tukikaribishwa mbinguni kwa Baba. Kitu laki kwenda Sasa ni wakati wa kupata chakula. Appetite ile mnenaji alituambia appetite. Tuko na hamu ya chakula. Kwa hivyo sasa, asante sana ulisema hiyo. Sasa hatuwezi kusahau appetite hiyo, hamu ya chakula. Kwa hivyo tunataka kupata chakula kutoka kwa Mungu. Sina mna hiyo. Hiyo chakula sasa namkaribisha pastor wetu. Pastor, karibu tupatie chakula kutoka kwa Mungu. Ikapo mbinguni kwa Baba tutafurahi. Kanyaga taratibu kisha tukaribishwa mbinguni Baba yetu. Laki kwa shangwe na furaha karibu kwangu. Bwana binti za mfalme, Bwana asifiwe. Ni wakati mwingine mwema ambapo tumepata nafasi tena kuwa hai tangu tulipoachana hapo jana. Hali ya anga leo itaturuhusu, na Mungu amekuwa mwema wa kujibu maombi yetu. Tunavyoendelea tutamuomba kwamba tumfanyie kazi ama tufanye kazi na yeye. Tuligundua asubuhi kwamba kumfanyia kazi na kufanya kazi na yeye ni tofauti. Leo hii tunataka kuangalia sehemu mbili za pambano kuu. Two sides of the great controversy. Ndio, vita ni vikali. Na tutakaposoma tutagundua kwamba shetani yeye ashagundua kwamba muda wake ni mfupi, hivyo anaharakisha. Je, wewe utafanya nini? Nikialika watoto wakija kwa wimbo. Watoto, njooni, maana mlituma ombi lenu. Hawa ndio kanisa la kesho. Lazima tuwakuze ili wawe na moyo wa kuendelea kumtumikia Mungu. Megondo ya bire monon era yarabire ande onsia goko de virubo monene toma wakerero yaito vatsangereye rigesa merebo mere. Watoto mnasimama vizuri, mnaonekana kwenye TV. Mko kwenye TV. Sio msiharibu maneno. Simama vizuri, muimbe.
Tunawashukuru watoto kwa sababu ya wimbo mzuri, wimbo unaotutangazia kwamba ni kweli, na ni kweli hivi karibuni Yesu anarudi, na anapokuja ndipo furaha yetu itakamilika na kutimia. Jana tuliangalia mambo fulani, tukagundua kwamba kuna vita, ndio vita ambavyo tuita pambano kuu, na ni pambano ambalo tutapata mahali lilianzia na hatima yake nga eseginero ororenene seyeye konyora torase ya chakirete na setorgo ikaboni higa. Tutaangalia Ufunuo 12 fungu lake la 7 tunapoteremka, na nitaomba tusomee kwa lugha hizo mbili, Kiswahili na Ekegusi Kabechonjo. Tunaomba. Mungu wetu wa mbinguni, mimi mwanako nife unapoinuliwa, utu wangu ufifie, uungu wako utamalaki, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Tusomewe basi Ufunuo 12:7. Ufunuo 12:7 inasema, neno linasema, liseme, kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao. Hivyo kwa sasa kuna makundi mawili ya vita. Kundi la kwanza ni Mikaeli na malaika zake. Kundi la pili joka na malaika zake. Kumekuwa na vita, na swali la rais ni hili: vita hivi vinafanyika wapi? Hatuko hapa. Nga yese yeye kurwanira igoro igonche tinka hiyo chedinsa igande. Endelea. Akapigana nao pamoja na malaika zake. Endelea. Fungu la 8. Sema, nao hawakushinda. Hawa ambao hawakushinda ni kina nani? Joka na malaika wake. Endelea. Wala mahali pawa pa kuonekana tena. Hivyo ni kweli kwamba kule mbinguni walikuwa na mahali, lakini kwa sababu ya vita hivi ambavyo ukieleza vizuri utatambua jambo kwamba shetani hakuumbwa shetani. Nyasaye tatongete ngo tatongete saitani ninga atongete akatonga ngo na inu mwama nyama nganaye ningo otongetwe ibagari ya saitani. Omonto olisikia wapi? Ningo otongetwe aliyeumbwa ni Lucifer. Lucifer oyore engenangenia mambia mumalaika. Biblia koteba he was a covering cherubim, yani omo kerubi mumalaika monene orenge gotuba emesa yokubwatana okorere kwa Nyasaye. Hivyo shetani hakuumbwa, lakini kwa sababu ya tamaa ile tuliyojifunza anageuka na kutaka kutamani. Ni kiumbe kinachotamani kuwa pamoja, kuchukua nafasi ya muumbaji. Hivyo akadanganya malaika. Ninaona kule mbinguni kampeni ambapo shetani anasema inchebono moko ngobo gambio mwana konge na bana siasa paka aga sasa basi itoka huku kwetu. Wanasiasa wanajua jinsi wanaweka maneno, huku kwenu hayapo. Wanasema ukweli na wanafanya wa kweli. Na kibakora abatebya koro sinde para koruga paka kiamo kama etaliko kuna bore mbuaho bore mbuaho ndem bore ku na inu mwate boyonere obatebya kera enyomba egotware tap ya mabere ya mabere ya mache baba tebet achire ekende baba etenkereki na inu moga jetege ikirane baba likera abana ko barika baba likire igonga oyo reisi konkoro siaro moroberio nera munagota gukwana
Shetani akaleta manifesto yake, akaiweka mbele ya malaika, kawaambia, mkinichagua mimi katika ufalme wangu, mtafanya vile mnataka. Mungu naye si kwamba amekataa, kwa sababu anapomweka mwanadamu katika shamba la Edeni, anamwambia una uhuru wa kula matunda yote yaliyo katika shamba hili, ila tu mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Iko nganore nobo sibore. By the way, tumefika hapa kwa sababu ya uhuru wa kuchagua. Tuelewana ile? Hata sisi tumepewa na kukawa nini? Endelea msomaji, alafu nieleze. Fungu la 9. Sema, yule joka akatupwa. Sasa baada ya yule joka kushindwa, akatupwa wapi? Igorogo sense. Akarutwa nsa. Endelea. Yule mkubwa, joka yule mkubwa, nyoka wa zamani, aitwa Ibilisi, ambaye anaitwa Ibilisi. Sasa na Shetani haitwi Lucifer, anaitwa Ibilisi, anaitwa Shetani. Jana tulikuwa tukizungumza na vijana eti adui yako ni nani? Unaangalia mwenzako unasema huyu ndiye adui yangu. Anyway, alijaribu kunifanyia vibaya. Ojene romo bisone kiagana alikikongita moisone. Huyo mwenzako si adui yako. Kwa nini? Adui yako ni Shetani. Can I confirm? Yes. Wewe shikilia hapo. 1 Peter chapter 5 verse 8. Inasemaje? Nikwambie huyo adui yako ni nani? Mwenzako huyo ni adui ndio, lakini ni agent wa adui. Yaani ametumika na adui kuleta uadui. Inasema 5:8. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi. Kwa kuwa mshtaki wenu nani? Ibilisi. Anafanya nini? Kama simba ngurumaye. Yeye kama simba anayenguruma, huzunguka anazunguka akitafuta mtu ammeze. Kegusire kiate? Mobe aberiti na korenda. Nakyo omosoeri oino Saitani nigagoetanana. Ekiagera omosoeri oino Saitani nigagoetanana. Nakoruma bunendo. Nigo akoruma bunendo. Ekoruma. Ekorigia omonto empori. Hiwa. Baada ya kuasi, baada ya wale kuanguka, mwanadamu alipochagua uchaguzi wake. And by the way, hadi leo hii mimi na wewe, mbele yetu kutakuwa na njia mbili za kuchagua. Nayo ora chore gusira usoko nyorobo gimabwariri wakale na kale. Itakuwa nini? Angalia mwanadamu ameanguka kwenye dhambi. Baada ya kuanguka kwenye dhambi, kuna njia mbalimbali. Moja, Mungu angemuacha mwanadamu aliyeasi afe, ndipo amuumbe mwanadamu mwingine. Hiyo inawezekana. Pili, angemuacha aendelee kuwa hai, anakuwa hai milele mdhambi. Tatu, mpango wa wokovu ukaanzishwa. Mbekeri galigwekebuya ekero mwanya bantu aliyeteri itunda liryakane tigwe Nyasaye nabarenge ko mutiga akwe ekera akure abeke na korosyo bontonde Nyasaye nanyare gokorabo igyakabere amutige agenderere ko bamoyo ekiagera orire kurwaseri itunda ryokumanya amaya namabe abe moyo kare na kare omunyabibe eke kegokonye igwa kwana enda yana gokoroma turigogwena turigokwa. Hiyo ndio inamaanisha aishi mdhambi milele. Ukiwa mgonjwa, tumbo likikuuma, hufi, huponi. Pikipiki kikuchoma mguu, hufi, huponi. Kichwa kinakuwanga, hufi, huponi. Inenge alingota kwa hiyo ingekuwa mbaya. Lakini Mungu akaanzisha
mpango wa nini? Wa wokovu, ili aweze kukutafuta wewe. Hivyo yuko kwenye business. God is in the business of looking for man from sin, amlete kwenye wokovu. Yule wa Ufunuo pale ulipofikia, endelea. Audanganye ulimwengu wote. Huyu ndiye yule anayedanganya ulimwengu wote. Akatupwa hata nchi. Sasa huyu ametupwa hapa kwenye nchi yetu, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Alitupwa na malaika moja juu ya tatu. Endelea. Nikasikia sauti kuu mbinguni. Sasa nataka tuelewane hapa. Eti baada ya vita hivi, baada ya huyu adui kutupwa chini, sauti inasikika wapi? Mbinguni. Inasema, ikisema, sema, sasa kumekuwa wokovu. Hivyo ndivyo ilianza. Kwanako kuna wakora kwa yana haya okoyera. Huko ni koyera. Sijui nimesema nini. Hiyo ni yenu. Yaani kukasikika sauti, na hii sauti ninapoitazama inaanza kwa kupumua, nikana kwamba tulikuwa tumeteseka. Tulikuwa nini? Koja tuanyare kile. Bone keleta keria kiaruti runkeyo. Inasemaje? Ikisema, sauti inasema, sasa kumekuwa wokovu. Sasa hapa tulipo kumekuwa na nini? Wokovu. Na nguvu. Na nguvu sasa ziko hapa, maana tulikuwa tumeteseka. Huyu jamaa alipokuwa hapa, endelea. Na ufalme wa Mungu wetu. Na ufalme wa Mungu wetu. Na mamlaka ya Kristo wake. Na hata mamlaka ya Kristo sasa yanabaki kuwa yalivyo. Endelea. Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu. Sababu ndiyo hiyo. Kwa nini mbingu wanafurahi? Kwa sababu huyu mshtaki amefukuzwa kutoka mbinguni, ametupwa kule duniani. Endelea. Yeye awashitakie mbele za Mungu wetu. By the way, hiyo ndiyo kazi ya shetani. Na pengine nikichukua muda nitaeleza jinsi ambavyo alifanya. Endelea tu, tarudi. Mchana na usiku. Wakati wa kutushtaki mbele za Mungu ni mchana na usiku. Fungu la 11. Endelea. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Sasa wale ambao watamshinda huyu adui, mobisa orutirwe gatia hito. Igwa torara. Egatia hito mobisa na areo. Okogajete. Okogosoera busiubwa Nyasaye butukonaki. Amo maso halali. Kazi yake ndiyo hiyo. Sasa ametupendelea. Na kwa neno la ushuhuda wao. Sasa wale ambao watamshinda huyu adui, watamshinda kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, msomaji umesema ni gani? Ushuhuda. Ushuhuda. Rudi kidogo hilo fungu unapolianza. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwanza wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Na kwa neno la ushuhuda. Na kwa neno la ushuhuda. Je, unajua neno hili? Nang'anana kikuwa manyire Biblia yao era agokonye mabina ya goterina. Umemaliza 12? Bado. Endelea. Ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Sasa itawezekana kwamba kuna uwezekano mkubwa hutayapenda maisha yako kwa sababu kati yetu yupo adui. Fungu la 12. Maliza. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu. Sasa nyinyi wale mlio kule mbinguni, shangilieni kwa sababu yule adui hayupo kati yenu. Endelea. Mkaao humo. Ndio. Ole wa nchi na bahari. Tunapoambiwa kwamba mbinguni kuna sherehe, anasema hoi, yule mtu hayuko, yule adui hayuko. Ole inatangazwa. Ole inatangazwa. Inatangazwa kwa watu gani? Sema. Ole wa nchi na bahari. Ole wa nchi na bahari. Kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi. Kwa sababu sisi pale tulipo, ibilisi yuko kati yetu.
ni mwenye ghadhabu, abwate keririande kenene. Kwa nini? Akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Yeye anajua. Hiyo sehemu ya 12 nitasoma kwa kikisi kwa tayari. Anajua kwamba muda wake ni mchache na nia yake ni kuhakikisha kwamba amewapoteza wengi. Sikiliza. Saitani meremo yaye igatete koene kianga bange mono bachira sogusira batabwatyo gosemeria. Yesu gagoteba, mimi nilikuja ili wawe na uzima. Ncheni gona achete erio babe n'obugima na ende bamutware asobunge. Korende bile chanki achete gokora bintu bitatu: goita, gosaria na gosiria. Soma hiyo 12. Asayo aye igoro chenga na inwe abamenyete imeo na inwe abare mamenyete ororo korende obobeno obweino ense na enyanja inwe ense na enyanja ekiagera omosoeri orio ikire asemore ekiagera omosoeri oria oikira asemore ore nenda amwe nyinge nigo abwate ndamwe nyinge ekiagera amanyete ngengaki yae ekiagera omanyire ngengaki yaye nenkemono tobwati ngakichi nyingo gochikopenya. Habari ambazo tumezisikiliza juzi hivi wiki iliyoera emebasokano asepara oyomo asoyonde inwa mangana ine yetega ke bakaga kumura ba ke pakende chindege chiagwa chigari chiagwa na ende chigoita ogoitokobe kene kiobwate ngaino kamenyete goikamambia. We live one day at a time. Vita hivi vinapoendelea seyeye bono muna yabe tirense kiagera ya takerete igoro, lakini Saitani akabu na koruenyo tana kobuaride nongo ikaboniga eseyeye negendererete nimanyetenga na bera abe goganete omoro gosomo ntache neritimo ache gokorwania. Waefeso 6:12. Biblia inasema nini? Vita vyetu ni vya aina gani? Tutaenda kupigana namna gani? Ama timotoko imokia? Hiyo inasema hiyo kutangana konyora. Waefeso 6:12 inasema kwa maana kushindana kwetu sisi, vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, si vya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, ni juu ya wafalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya, ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa ulimwengu. Soma. Na kioko wamerani waito tikolia ase abale na amanyinga nechinyama ntodigo chikoruana ne amate yetoroche inga nyarebo minto tobebekaine ya korende igoro yabagambi na abale nokobwa nigo tokoruana igoro yabagambi na abale nokobwa igoro yabanene bomosunte bwenseye na igoro yemeganda yebireche bire igoro ukene kiobwatenga noruani ebireche inga byarwete by the way orankonya igoro byarwete eyemo igoro ya isato yaba malaika bari babwate ti Saitani nabwo batenenerete ayama bonsi agokoreka. Sometimes tumewahi kusema tumehudhuria mazishi wala ambao tumefiwa, tunajua jinsi nauma na hakuna mmoja hapa hajafiwa, lakini huwa tunaandika tulikupenda. Igo mangana ite yoge swali kike yoga kiagana muri ko kakegusi lakini atande we loved him, we loved you, but God loved you. Uomu na ni kweli nakaenda tulikupenda lakini Mungu amekupenda zaidi. Hata tunaandika amepigana. Nani alikuambia? Maneno yale
hayasemwi kwa waliolala. Una uhakika gani kwamba amepigana vita vizuri? Montokwa asoboi, osoborogi. Na ni mwama yako teba, amepigana vita. Ulisikia? Wapi? Wapi? Ndio sababu nataka nileta maneno haya. Vita hivi vinapoendelea, maisha ya mwanadamu yamebadilika. Na kwa sababu yamebadilika, sasa ule uhusiano ulikuwepo kati ya Mungu na mwanadamu umeharibika. Kwa nini? Mwanadamu sasa anaambiwa nga okoragera kwao igokorabe asebigere. Initially haikuwa hivyo. Ilikuwaje? Wamewekwa katika shamba la Edeni, wanakula, wana uhuru. Uhuru huu tunao hadi leo, lakini mzungu anasema freedom without obedience is madness. Uhuru bila kutii ni wazimu. Hata ukipewa uhuru, kuna sheria ambazo lazima zifuatwe. Sasa mwanadamu, uhusiano uliokuwepo na Mungu umetoka. Man is disconnected from God. Ameenda kivyake na hayuko salama bila Mungu kuwepo. Ndio sababu tulipo sasa tumeambiwa tuchague. Katika vita hivi, wewe si spectator, wewe si shabiki. Vita hivi ni lazima uchague sehemu moja. Sehemu moja ni ya Mungu ambapo amekuandalia makao. Sehemu ya pili ni ya shetani ambaye anajua muda wake ni mchache na anataka kuhakikisha kwamba amepoteza wengi. Ndio sababu tuna nafasi, mimi na wewe, ukiwa hai una nafasi ya kufanya uchaguzi, kuwa katika sehemu ya Mungu au sehemu ya shetani. Kuna uzuri gani wa kuwa sehemu ya Mungu? Eseigie yetokurwana ngoikero moeri. No moeri oye saitani obuirwe. Nekera obuirwe aye, you may not fight. Kega to konyara kurwana segiye. Lakini kora mwegene Kristo oria obuire. Nobu atobobui. Kora angeko mwegena ole ni wako. Ndio sababu imetangazwa kwamba mbingu inaposhangilia, hapa chini ole inatangazwa. We are not safe. Abua sore morembe toyo ekiagera goika obe yange asesegea nene. Utafanyaje hatimaye? Mbele yetu kutakuwa na uchaguzi, kuwa katika sehemu ya Mungu au sehemu ya mwanadamu. Tunapoangazia jambo hili, ni lazima tujue adui yetu, vitu ambavyo anafanya. Na kwa kusoma kidogo, lazima tuchague ni sehemu gani tutaenenda. Biblia imenifundisha mambo machache. Jinsi ulivyo, you must learn to make a connection with God. Mboa mate kiobwate na Nyasaye. Yare kobanga nkoraro rero, by it is possible. Kuna uwezekano. Jana MCA wa kwetu huko, kakake akafa. Mjukuu wake akitoka Nairobi jana kuja kwenye mazishi, alipata ajali akafa njiani. Anaenda nyumbani, anaenda mazishi. Kogendare achigotinde kango sokoro yaye okwerere nchira. Je, ndobu atobo ene bwo komenya emyaka 1000 ya magochimoto. Ngori nekenenga yadinga Nyasaye mbwancha no tancha umwaka odego ikangike. Paka inu moro chete kwamba maisha yetu yatakuwa salama tu if we will have a connection with God. Nitakueleza mambo manne jinsi connection with God ilivyo vizuri tufanye uamuzi. Kwanza, Biblia inafundisha kwamba Waisraeli walipokuwa na uhusiano mzuri na Mungu,
kero abwato bwa matowiya na Nyasaye. God changed the Red Sea to become a super highway. Igwa ngekero babwato bwa matowiya na Nyasaye, Nyasaye agakorege kone enyanche mbari amachaga atanaka wakaeta bunense nyomo, because they had a good connection with God. See how to Daniel alipokuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Chindo niki chikoria, chindo niki chikoria, chindo niki chikoria, chindo igode chisimba eke gusie chikoro kuchindo. Chindo nigo chikorie nyama. Ora arutwe ngoro ye chindo ime noru ororo. Lakini Daniel kwa kuwa na uhusiano mzuri na Mungu, aliporushwa ndani ya tundu la simba, the lions changed and became vegetarians. Yani chiro chiko senya manerega echenge nesukuma yaru tugocha ama enyama toko etaki toganyete. Number 3, Shadrach, Meshach na Abednego walipokuwa na uhusiano mzuri na Mungu, wakarushwa ndani ya moto, wakachomeka, wakaisha. Hawakuchomeka kwa nini? Uhusiano mzuri waliojenga na Mungu. Paulo na Sila wamefungwa. Huku kwetu kuna wimbo unaimba Paulo na Sila. Ngoja, hata nyinyi mlijua huo wimbo. Milango ya wapi? Ya gereza. Ikafanya nini? Ikafunguka. Kwa nini? The relationship, uhusiano Paulo na Sila walikuwa nao na Mungu, ndio sababu milango ya gereza ikafunguka. Katika maisha tunapoendelea lazima tufanye maamuzi. Na kwa kumalizia lazima tuchunge. Tumesema kwamba katika vita hivi huendi kutazama vikichezwa. Wewe mwenyewe umehusishwa. Referee wa mechi hii. Najua kesho na kesho kutwa tutakutana na nyinyi bwana. Mko tayari? Kenya tutakutana na nani? Na Tanzania. Na tutawaonyesha. Na sisi unajua tumeahidiwa vitu vikubwa. Ile katoko chikoewa milioni 2 choka. Indi mwake iye chini. Ngaimwe ile chini. Teba chibe sabuna chiarenge 600 million. Keita. Mulisa kiona kwake sana. Kero moto ile kako chikoewa. Tayari wamepata 5. Wamefika 5. Wamefika 5 tayari. 5. Sasa nyinyi kazi yenu ni kuhesabia wanaume pesa zao. Waliambiwa watapata hizo pesa na nyumba, si ndio? Wakishinda hivi Kenya, nenda kule nyumbani muambie kuna affordable housing. Nyumba hizi wakishinda unapewa 3 bedroom. Unapewa. Na pesa ni kibao bwana. Referee wa mechi tunayocheza ni nani? Tunapigana na uovu. Referee ni nani? Shetani. Huyo ndiye referee. Na anasema wakati tunachezewa rafu, anapiga kipenga, anasema endelea, hiyo ndio vizuri. Na wengi tutaumia. Lakini licha ya hayo tunaambiwa ni kwa muda mchache. Kuna tumaini lipo kwa wale ambao wataamua kuwa katika sehemu hizi mbili. Mimi nimechagua kuwa upande wa Yesu. Kwa nini? Hata kama nitalala leo, ninatumaini kwamba ajapo Biblia inasema aliyekufa katika ulimwengu huu ni mmoja. Oyo omwe gana rukwete. Uyo korokuna Yesu ababande igatokorara. Kuraro Timoke oganya. By the way, ni sisi tunajisumbua kwamba amekaa hapa chini eti mwenzetu amekufa miaka 10 imeisha sasa. Kwao ni kufumba na kufumbua. Pale alipolalia, the next second ameamuka. Sometimes umekuwa kwenye kaburi kwa miaka 50, miaka 100, lakini Yesu anapokuja utasikia mtu akisema amekuja haraka. Kwa nini? Kule amelala. Na kuna uwezekano hata wewe utalala.
siku moja nikiwa kwenye crusade huko Riverside, tukafanya wito wa ubatizo. Na katika vita hivi, ili uweze kuwa kwenye upande wa Yesu, anasema njia ni moja. Lazima ufanye connection. Na connection ambayo utafanya ni kwa njia ya ubatizo. Hivyo tukaita wito. Kuna kijana mmoja ambaye mchana huo walikuwa brothers. Mmoja akaja mbele, mmoja akabaki nyuma. Akabaki nyuma kwenda wapi? Jioni hiyo aliambia mwenzake, mimi si this time round, mimi nitakuja next time. Hivyo aliporudi nyumbani, kumbe walikuwa na mazoea ya kuiba kahawa. Mwenyewe alipojua akaweka electric fence, waya wa umeme umepitishwa, ua wa umeme. Alipokuwa amepitisha huko, huyu kijana jioni ikaja, mchana wanazima, jioni usiku akaja, akanyemelea polepole, akapitisha gunia lake. Alipoingiza mguu, mwili ukaguswa na hiyo stima, akakauka siku hiyo jioni pale pale. Najaribu kusema nini? Sitaki kushtua mtu. Maisha yako yako salama mikononi mwa Mungu. Haleluya. As a person vile ulivyo, huna usalama wowote. Pili, huna uwezo wa kupigana. Mimi nimenusurika. Kuna wakati mmoja, wiki moja, mimi na ndugu yangu Enoch Mukate tulipata ajali. Si pamoja, wiki ni moja. Huyu sijui ilikuwa Wednesday, nami ni Friday. Ndio sababu nikaandika wakati mmoja kwamba juma hilo Gatebe TV ingepoteza watu wawili pamoja. Mungu akanipa nafasi, maana mmoja kati ya wale tuliokuwa nao mguu umekatiwa huku juu, hana mguu tena. Nimejiuliza, Mungu wangu, mbona mimi umenipa nafasi ukaninusuru kwenye ajali ile? Na nikafanya patano, nikasema kadri utakavyo nipa uhai, mimi nitakutumikia. Haleluya. Ni wangapi katika mkutano wanasema maisha haya ni kweli lazima tuchague? Na tumesema sehemu ni mbili, sehemu ni ya shetani na sehemu ni ya Mungu. Mimi nikiwa nimesimama hapa, nimeamua nitamtumikia Mungu licha ya udhaifu wangu. Mimi si mkamilifu, tuelewane, nina udhaifu wangu, lakini naomba Mungu aendelee kunichonga ili nifae katika ufalme wake. Kama unasema mimi kadri ya uwezo, kadri ya nguvu, kadri ya nafasi Mungu utanipa, nimeamua nitakutumikia. Usimame kwa miguu yako miwili. Kwaya mnapokuja hapa mbele. Kwaya inakuja. Vijana mtandiradi tutaimba mchana kwa sababu nafasi ipo. Tukiwa tumesimama, wale ambao tumesimama pia tuko kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza, kuna wale ambao tayari wamebatizwa na wakaingia kwenye patano na Mungu, wangali kwenye safari. Lakini wapo wengine ambao hadi sasa hawajaamua, hawajabatizwa. Njia ni moja ya kuwa katika kundi la Yesu. Iwapo yupo yeyote kati yetu ambaye kwa sasa hajabatizwa na anasema maisha yangu yalivyo sina usalama peke yangu, lakini angependa aingie kwenye ubatizo, na wanarikoga ndio sikego cha motoiga ejo tokorogo sabatwensi onya korororo asobo gimabwaho torabatizwa naende gukorigereria na boroche na bintu mbirigo chikoba buya, na hatutaendelea kuishi hivi kwa muda mrefu. Kwa nini? Anytime anything may happen. Firimbi inaweza kulia wakati wowote, upate umefungiwa nje. Ningo otaranyo ale batizo ya machamange tu, inawezekana ulibatizwa ukarudi nyuma kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu maisha haya ni safari ambayo ina vikwazo vingi. Na unasema
I want to begin afresh. Nataka kuanza upya na wewe. Uko wapi? Kwaya itakapokuwa ikiimba, nitaomba kwamba usonge hapa mbele tuweze kuomba. Elders kama mpo mtakuja utupokee tunapokuja kwa ajili ya ubatizo. Kwaya. Yakari kwaya kuna gotera. I want to invite you my dear sister. I want to invite you my dear brother. Just come. Cross over. Kuja hapa ili tuombe. Hatuna usalama tukiwa peke yetu. Ama goraro sile na Mungu ikaransa yake. Because we must do that. Fadhali kuja. Nafasi ulio nayo ni hii. Kesho ujui. Njoni kwangu mlemewa mliochoka, asema Yesu, njoni kwangu. Yesu anapokuita akisema njoni kwangu, una nafasi ya kuja ili ufanye maamuzi. Umesongwa nawe wasononeka, umekosa msaada, sikia Yesu aita akupumzishe moyo. Yesu anaita, anataka akupumzishe katika moyo wako. Umekosa msaada, nafasi ulio nayo leo hii, Yesu aita yeye anakuita akupumzishe moyoni. Ukiwa umekata tamaa, kwake Yesu kuna tumaini. Yesu hapagui anapoita, mpe nafasi moyoni. Upendo wake ni mwingi, amini umesamewa. Tulia miguuni pake, yeteke nira yake uwe huru. Ukiwa umekata tamaa, kwake Yesu kuna tumaini. Yesu hapagui anapoita, mpe nafasi moyoni. Upendo wake ni mwingi, amini umesamewa. Tulia miguuni pake, yeteke nira yake uwe huru. Nafasi tunayo. Aita Yesu, njoo ndangu, tusemezane, ninawapenda. Aita Yesu, njoo ndangu, tusemezane, ninawapenda. Japo dhambi zikiwa ni nyekundu, sawa sawa na bendera, anayetubu hakika atakuwa kama theluji. Japo dhambi zikiwa ni nyekundu, sawa sawa na bendera, anayetubu hakika atakuwa kama theluji. Ukiwa umekata tamaa, kwake Yesu kuna tumaini. Yesu hapagui anapoita, mpe nafasi moyoni. Upendo wake ni mwingi, amini umesamewa. Tulia miguuni pake, yeteke nira yake uwe huru. Ukiwa umekata tamaa, kwake Yesu kuna tumaini. Yesu hapagui anapoita, mpe nafasi moyoni. Upendo wake ni mwingi, amini umesamewa. Tulia miguuni pake, yeteke nira yake uwe huru. Mungu
amini umesamewa, tulia miguuni kwake, yeteke nira yake uwe huru. Ukiwa umekata tamaa, kwake Yesu kuna tumaini. Yesu habagui anapoita, mpe nafasi moyoni, upendo wake ni mwingi. Amini umesamewa, tulia miguuni kwake, yeteke nira yake uwe huru. Amina. Na hivyo ndivyo ilivyo. Utapata utulivu miguuni pa Yesu tu. Hapa nje kuna mbwa mwitu, na kazi yao ni kuuma. Sisichoro sana nichi nyinge. I'm speaking to young people mnaoniangalia. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya hao. Njoo pale ulipo. You never know. Let me tell you. Wapo tuliokuwa nao mwaka jana Chikambi. Talibo. Dere gambaro. They have slept. Wamelala. Lakini kulala kwa dunia hii si hoja. Hoja umelala ukiwa katika upande gani? Hilo ndilo swali. Nani anasema I need to make a commitment with my God? Young people, we need to make a commitment with God. Je, yupo mmoja anayesema anataka kufanya uamuzi kwa ajili ya Yesu? Anajua utakapo niaibikia hapa, ndivyo Yesu anavyosema, nami mbinguni kwa babangu nitakuonea aibu. Je, yupo yeyote? Kwa sababu lazima tumalize, tufunge. Hivyo ndivyo tumeanza, and I hope kwa na ubatizo mwisho wa makambi haya. I want to give you a challenge. Tutakapokuwa tukiendelea, let's decide for Jesus, kwa sababu hapo ndipo penye usalama wetu. Naomba kwamba tulipo tusimame kwa sababu ya kuomba. Na hata tunapoomba, take your time. Think about it. It is a good decision. Ni hatua nzuri utapiga katika maisha yako. You will never regret. Maisha haya ni mafupi. Kandarasi yetu hatujui itaisha lini. Iko tomenyete konda, chinga kichia konda. Na viko yare kanarero iga na iche tingio. Ekenene, I won't mind that I have slept. I'll say, my Father, my God, nikiwa nimepumzika, asubuhi aja, parapanda ikilia, and I will be there. Tutaomba na hawa mabinti zetu wawili. Na wengine tutakapoendelea, we still have time to decide for Jesus. Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu, sote tuliosimama hapa ni kwa ajili ya utukufu wako. Umezungumza nasi kwamba vita vipo, lakini kuna habari njema, na tumeitwa mimi pamoja na msikilizaji wangu tufanye uamuzi. Sehemu ni mbili, sehemu ya ushindi na sehemu ya kushindwa. Wale ambao tumekwisha batizwa, tumeingia kwenye sehemu yako. Licha ya udhaifu ambao tulio nao, tunaomba kwamba utusafi ili tufae machoni pako. Wale ambao hatujaingia kwenye kundi hili kwa njia ya ubatizo, makambi haya yanapoendelea, uzungumze nasi kwa njia ya upole, tufanye uamuzi kwa ajili yako. Asante kwa mabinti wawili hawa waliofanya uamuzi. Hata kama angekuwa mmoja, mbingu ingefurahia. Najua kwamba ulikuja kumtafuta huyu mmoja, na tutakapoendelea kutoa ujumbe huu, turuhusu tuje kwa ajili yako. Tunapoondoka, mbingu ipate kutukuka kwa yote, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amina. Mnaweza kuandika majina, kwamba katika vipindi vyetu vya kila wakati, we have to prepare them for baptism. That will be the best thing that we will do. Asante sana. Naomba elder on duty achukue hatamu za
Asanteni sana, mnafanya mzuri. Hawa wageni wetu mlikuja kutoka huko na mtaendelea kuomba tu, yani kuimba. Kwa hivyo saizi vile ambao tunaendelea hivi, tutambuka hao wengine wa hao wageni wa kambi, tuende huko tukule tupate mulo, tena tutarudi hapa tuendelea na kipindi ya mjana. Kwa hivyo saizi tunatangulia hao wageni wa kanisa. Mtaongoja hapa, giteri itakuja ni mingi, msiondoke, msitembe vile ambao mnakaa hivyo, mtaenda kuimba kutoka hapo, ndipo tutasikia. Ningependa kusema ya kwamba wageni wa makambi watoke ile kwaya ya Stafford, mkuje hapa kwa wimbo mmoja Sanctuary, tuandamane na hao wageni wa Mara Conference kwenda huko juu. Wengine tutulie hivi. Na elders, deaconesses, kuna wageni wametoka sehemu za nje ya kambi hili. Wametoka kama hii kambi la Mogonga, Elda Nyanganga nilimuona, muondoe hapa mpeleke pale juu. Lakini wale wa kambi hili tupaki hapa. Ile kwa ambayo kutoka Kisii, mmekaribu Nitakusifu daima, uniongoze njia yako.
Nitakusifu daima, uniongoze njia yangu, nifike salama, wewe ndiwe mwanga wangu. Nitakusifu daima. Nitakusifu daima, uniongoze njia yangu, nifike salama, wewe ndiwe mwanga wangu. Nitakusifu daima, uniongoze njia yangu, nifike salama, wewe ndiwe mwanga wangu. Nitakusifu daima, uniongoze njia yangu, nifike salama, wewe ndiwe mwanga wangu. Nitakusifu daima. Je, kuna mmoja katika nyumba yake Sauli nitende mema kwa ajili ya Yonathani, iwe kumbukumbu ya matendo yake. Mefiboshethi mlemavu amesalia, basi mkamlete. Mfalme Daudi akamrehemu, akawa mwana wa kifalme. Je, kuna mmoja katika nyumba yake Sauli nitende mema kwa ajili ya Yonathani, iwe kumbukumbu ya matendo yake. Mefiboshethi mlemavu amesalia, basi mkamlete. Mfalme Daudi akamrehemu, akawa mwana wa kifalme. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu, Mefiboshethi akala mezani na mfalme. Mungu abadili historia, ukidhalilisha tulia miguuni pake. Ipo siku utaona mkono wake Bwana katika maisha yako, kwa wakati wake Mungu mwenyewe, nawe utafanikiwa. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu, Mefiboshethi akala mezani na mfalme. Mungu abadili historia, ukidhalilishwa tulia miguuni pake. Ipo siku utaona mkono wake Bwana katika maisha yako, kwa wakati wake Mungu mwenyewe, nawe utafanikiwa. Tena wewe nazo, usisubiri hata kupata
kupata shukrani. Matendo mema uliyoyatenda yataishi milele na milele. Utakapokuwa umetoweka, hayo mema yatakufuata. Wengi wetu twatenda mema tukitarajia tujulikane kwa umati. Tenda wema wenenda zako, usisubiri hata kupata shukrani. Matendo mema uliyoyatenda yataishi milele na milele. Utakapokuwa umetoweka, hayo mema yatakufuata. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu umepigwa shati akala mezani na mfalme. Mungu abadili historia, ukidhalilishwa tulia miguuni pake. Ipo siku utaona mkono wake Bwana katika maisha yako. Kwa wakati wake Mungu mwenyewe, nawe utafanikiwa. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu umepigwa shati akala mezani na mfalme. Mungu abadili historia, ukidhalilishwa tulia miguuni pake. Ipo siku utaona mkono wake Bwana katika maisha yako. Kwa wakati wake Mungu mwenyewe, nawe utafanikiwa. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu umepigwa shati akala mezani na mfalme. Mungu abadili historia, ukidhalilishwa tulia miguuni pake. Ipo siku utaona mkono wake Bwana katika maisha yako. Kwa wakati wake Mungu mwenyewe, nawe utafanikiwa. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu umepigwa shati akala mezani na mfalme. Mungu abadili historia, ukidhalilishwa tulia miguuni pake. Ipo siku utaona mkono wake Bwana katika maisha yako. Kwa wakati wake Mungu mwenyewe, nawe utafanikiwa. Amen. Msikae mbali hapo kabisa.
Omwalimu oli nidibagana lyao mchuo asogotera siku ya Sabato kula
nyoka soko tera soko esoko onye teyo umageni oito na bago chatere esoko anani baro chama egabo esoko tera tera geseka biata yete
tukiamini kwa nguvu za Mungu.
aseng'enche gepindi giachire motu tigatosaba aseng'encho yogosieka amatera naende kero chinsa chiraike ntogenderera aseng'encho yogotera moneno ito nyasaye oito mbiyamo na aseng'encho yechinsa echiga twanyorire endagera ya kimobere nyasaye naende kero togochikonyora ring'ana riao genderera gotenena amo na itu n'omoika tototiga ase erieta ria Yesu Kristo yoro omobori oito. Bana banyasango bakwani mbiyamole mwezi mbiyamole nainde nonye togenderere taigo gepindi ngochakere tware gosaba erinde twarigani omokwani gepindi kegosaba omotu yaito ikegokoro kwa chaplains mbiyamono tosabe omototongi tata nyasaye rora abana bao bachira ase ekiriri kiao monene ekero babanyerete ring'ana riago tata nyasaye otokonye erinde tonyara koba rigotwaga ate ase chingoro chiaito omokwani oyo orasoe tomobekire ase okoboko kwao omokonye omoseni omoitororire ebisi biao bikorugora agwo erinde anyara koba gagokwana abana bao twakwetigĩra onsi ase rituko eriga ase erieta ria Yesu Kristo omobori oito. Amen. Omokwani karibu. Niwaalike tena kwa program hii wameita chaplaincy. Hamjambo. Mko salama? Karibuni sana. Naomba mtu atusomee kitabu cha Yakobo. Kitabu cha Yakobo, James chapter 2 verse 16 and 17. Yakobo 2:16-17. Hebu anza na 15 ndio tupiki hiyo. Onye oyo mino omosacha usomo kungu ole bosa. Na ole meire ndagera ya kera rituko. Na omontondo ino amotebie. No moino amotebie. Genda no morembe. Genda no morembe. Woto mulero. Oigote. Korende tamwa ebyaganetie. Somo beroye. Naki aramukonye. That's a question. Abayigono kuyena kuka gotari no gokora ni gogokwete. Tamba mwingine asome Kiswahili. Yakobo 2:15-17. Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki na mtu wa kwenu akawaambia enendeni zenu kwa amani mkaote moto na kushiba lakini aziwote mahitaji ya mwili yafaa nini? Hiyo inafaa nini? Ni swali. Anamaliza kwa kusema na imani isipokuwa na ina matendo imekufa na uzini mwake. Ndio hivyo. Sasa mchana wa leo kitu ambacho naomba tuzungumzie kwa hii chaplaincy ni jinsi ambavyo tunafika kwa watu ambao wanahitaji, na tunapowakuta katika mahitaji yao kama Wakristo in this chaplaincy tunafanya nini? Ni jinsi gani tunahusiana na hao watu ili kuwaleta karibu katika Ukristo. Kwa sababu huyu mtunza ambaye ametunga hicho kitabu cha Yakobo anauliza, ikiwa mmoja wenu ataona mtu ambaye ako na hitaji alafu amwambie aende kuota moto, atakuwa amemsaidia nini? Tupo kwenye vita kuu ya haki na ukweli, mapambano yamechacha na mapepo ya giza, jeshi la ujasiri
Naomba kama abana bonsi pina bali mu babo ekanisa maati. watoto waende kanisani. Na kama umebarikiwa kuingia kwa mkutano, naomba tu utulie. Utulie. Wale ambao wanakula, kuwa huru, kula tu. Wewe kula tu. Lakini ukiwa umetulia. Sawa. Watoto wanapotoka, tunazungumzia hilo jambo. Na tumesoma fungu ambalo limetoa changamoto kwetu. Na kwa hakika ukiangalia katika maisha haya, kuna uwezekano sisi ambao tunaitwa watu wa Mungu, wana wa Mungu, tunafanya hayo. Kwamba tunapokutana watu ambao wana mahitaji, badala ya kufanyia jinsi ambavyo Yesu angewafanyia, ni kama tena tunawaambia nenda mkaote moto. Like you send these people empty-handed from where you are. Unawatuma tuputupu. Hawana chochote wanatoka nacho kwako, na unasema kwamba umewahubiria. Sasa naomba tuangalie kitu hapa. Yesu alikuwa anafanya nini as a chaplain katika mambo ya chaplaincy? So we call it Christ's method of reaching the needy. Mbinu Yesu alikuwa anatumia kufikia waliokuwa na mahitaji. Mbinu Yesu alikuwa anatumia alipokuwa anakutana watu ambao walikuwa na mahitaji. Na nitaleta kama pointi 7 kwa huyu Yesu. Tunasoma jinsi Yesu alikuwa anatayarisha watu ambao walikuwa na mahitaji. Ni jinsi gani alikuwa anawafanya. Nitakapomaliza nitaomba kwaya ya ile jina ni Rangwenyi. Ruangenyi. Kwaya ya Ruangenyi mutatamatisha kipindi na wimbo wa Thabita. Mtaimba huu wimbo. Kwa hivyo ni mimi tu nimeomba kwa sababu utaenda na program hii. Jambo la kwanza Yesu alikuwa anafanya katika mazungumzo, katika kukutana na hao watu ambao walikuwa na mahitaji. One point we learn from Christ: see people who are in need. See them as people and not as burdens. Mara nyingi tunapokutana watu ambao wako na mahitaji, tunawaona kama mizigo. Kama mizigo. Acha tu mmoja akuja hapa muone, mmoja ambaye anaonekana ako na hitaji. Utasikia tu anasema deacons wako wapi? Deacons wafanye nini? Wamtoe kwa sababu amekuwa nini? Mzigo. Whenever you meet with people who are in need, don't see them as burdens. Usiwaone kama mizigo ama mzigo. Mtu yeyote ambaye anaonekana kwamba ako na hitaji, usimuone kama mzigo, muone kama mtu. Kama yeye ni jirani na mnakaa na yeye, usimuone kama mzigo, muone kama mtu. Naomba mtu asome Matthew chapter 9 verse 36. Mathayo 9:36 inasemaje? Kwa sababu Yesu alikutana na hao watu, aliwafanya nini? Matthew chapter 9 verse 36. Anapoifungua lesson kubwa tunasoma hapo ni don't reduce people to their condition. Kama mtu ni mgonjwa, usimuone kama ule ugonjwa. Naam. Na Yesu alipoona makutano aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndivyo Yesu aliona watu ambao walikuwa na hitaji. Mara nyingi wale ambao ni wanafunzi wa Yesu walipokuwa na watu, walikuwa naambia Yesu awafukuze kwa sababu walikuwa na hitaji kuu ambalo hawangelishughulikia. Lakini Yesu anapowaona
anawaona kama watu na kama watu wanaohitaji msaada kutoka kwake, si kama mizigo. So don't reduce people to their conditions. See them as people. This is chaplaincy. Kuna watu wanakuwa na shida ya kifafa. Kifafa tega lakini ndume. Oyo amasha kutoka katia buga auwe. Mana wote bunga ni nduruma watu. Na kimagokora. Aseki. You know, this is what we are speaking here. Na kieki. Usione mtu, don't reduce people to their condition. Unaona kama ni mzee ana uwezo wa kuvuka barabara na huyu mzee ni mchafu. Na wewe umevalia uniform yako unakuja kanisani. Badala ya kumvusha unamwepa. Kwa sababu yeye ni mzee mchafu. Bali na kuwa mzee mchafu, huyu ni mwanadamu. Kwa hivyo mtazame katika ile picha, mtazame katika yale macho ya Yesu. Yesu kama angekuwa hapo, angemtazamaje? I'm not saying we endanger our lives. Uone mtu ambaye hako katika hali mbaya ufanya hayo mambo. No, nasema watu hawa ambao wako na mahitaji tunastahili kuwatazama kama watu na si kama mizigo. Point number 2. That's the first point. Point ya pili. Unapokutana na huyu mtu, respond with compassion. Ndio hiyo fungu imesema kwamba Yesu alipoona makutano ya watu aliwafanyaje? Aliwahurumia. Have compassion. Have empathy. Empathize with these people. Don't sympathize na uachie hapo. Unajua kuna tofauti kubwa kati ya empathy and the sympathy. Yesu, Biblia inasema he had compassion, empathy. Aba kusia bata wanga akabarora kieke. Tuwe tu makwani rabere. Ama bebe. Empathy ni ile unaona mtu ako katika changamoto fulani na unafanya juhudi kumsaidia. You empathize. But sympathy ni ile unaona mtu ako katika shida, ndio ile tulisoma fungu la James ikasema unamwambia enda utafute moto wote. Na kuna njaa. Ona mururo yoko ruhera necha. Na huyu mtu ana chakula, huyu mtu ana mavazi. So when you empathize, ni ile unaingia katika viatu vya huyu mtu, unaona kama uko na uwezo hata kama ni kidogo, unamsaidia. And that's what Jesus did. And that's our second point. Respond with compassion and not judgment. I think nimechukua 10 minutes or less. I have 10. Kipindi kilikuwa na dakika ngapi? 30. Hazijaenda 20. Hazijaenda 20. Niko na saa hapa. Number 3. Nitamaliza kwa wakati. Nilisema niko na pointi ngapi? 7. Tunaenda ya 3. Baada ya Yesu kuona watu ambao wako na shida na kuwaonea huruma, jambo lingine ambalo angefanya, he could meet them in their need. Kwa hivyo point tunatoa hapo ni ile, meet these people in their immediate need. Wakute katika nini? Mahitaji yao. Kama kuna hubiri mtu unaweza fanya, hubiri kubwa ni kuenda katika mahitaji ya watu as a chaplain. Kuna mama mmoja, kijana mmoja jangwani tu. Huyu mama aligundua kwamba huyu mtoto hakuwa na wazazi na hakuwa anajiweza. Alafu yule mama akamtembelea, akampatia chakula, akaenda. Kesho yake akapita tena akampatia chakula,
akagundua hana viatu, akamnunulia viatu hii tu ya rejareja, akamchukulia akamwacha. Siku nyingine alipoenda akamchukulia chakula na akamuongeza na mavazi. Yule mtoto akaanza kujitegemea kiasi, akaenda. Sasa huyu mtoto alipokutana huyu mama baadaye, unajua watoto wako very honest. Yule mtoto alisimamisha yule mama akamuuliza, "Aye mkawa Nyasaye?" Alimuuliza, "Wewe ni mke wa Mungu?" Kwa nini alimuuliza hivyo? Alikuwa anajua Mungu ni mwanamume. Lakini Mungu ni hapo na upendo, lakini huyu mama hapo na upendo kama Mungu. Kwa hivyo ako na uhusiano na nani? Na Mungu. Yule mama hakufungua Biblia hata siku moja. Hata hakuombea yule mtoto akiwa, hakumsomesha muombe. Alimkuta katika mahitaji yake. And this is what Jesus did. Mara nyingi ukisoma akikutana na wenye ukoma, akikutana na wenye njaa, hakuwa anawafanyia chochote, anawakuta katika mahitaji yake. Like ukisoma John chapter 6 inazungumzia jinsi Yesu alikuwa anafanya mambo. Kama mtu hana chakula anampa, kama mtu hana mavazi anampa, kama mtu hana shelter, hana makazi anampa. And then anamwambia mambo ya kumfuata baadaye, baada ya kushughulika na hitaji lake. So under this chaplaincy, mara nyingi tunapotoka, tunaweza toka na Biblia ndio, lakini unapotoka na Biblia na unajua unaenda kukutana na mtu ambaye ako na njaa, beba chakula. Usifike kwa watu ambao wako na mahitaji waambie waota moto. Hawatakusikiliza. This is the formula. Meet with the body needs before you meet with the heart needs. Kutana na mahitaji ya kimwili kabla ya kukutana na mahitaji ya kiroho. Haleluya. Hiyo imeeleweka? Kutana na mahitaji ya kimwili kabla ya kukutana na mahitaji ya kiroho. Utakuwa umefungua njia. Na hivyo ndivyo Yesu alipokuwa duniani alikuwa anafanya. Number 4. Balance care with empowerment. Balance care with empowerment. Hii inamaanisha nini? Naomba mtu asome John chapter 5 verse 8. John 5:8. Yohana 5:8. Inasema nini? Yesu akamwambia, "Tenena etweke gasero kiao ogende." Inasemaje kwa Kiswahili? Yesu akamwambia, "Simama jitwike godoro lako uende." Kuna kitu kinaitwa handouts. Handouts sana sana wanasiasa wa kwetu hapa ndio wanapenda sana kufanya haya mambo. Anakupatia 50, anakupatia 100. Na anaona ni kama amekusaidia sana. Jesus did not do this. Yesu hakufanya hivi. Ndio nimesema balance care with empowerment. Empowerment inamaanisha kama umepata mtu katika hali mbaya, unamsaidia, unampa nguvu za kujikimu mwenyewe baadaye. Ndio wanasema badala ya kupatia mtu samaki, mpe nini? Mpe nyavu. Aenda kufanya nini? Avue mwenyewe, aenda kujitafutia. Empower that person. Kama hana skill, kama hana uwezo, kama ajui, kama hana uwezo wa kufanya mambo fulani, muwezeshe. So Yesu anamwambia simama. Unajua anapomwambia simama, huyu mtu alikuwa anasimama, hakuwa na uwezo wa kusimama. Amemwezesha. Sasa amekuwa na uwezo wa kusimama, anaweza akajitegemea na kufanya mambo mengine. So apart from caring, mbali na kuhurumia watu, kama uko na uwezo wa kuwapatia nguvu kujisimamia, fanya hayo. Kama kanisa letu hapa kuna Dorcas, kuna Adventist men. Dorcas, mnapoenda kutembelea watu kule kijijini, kama ni mtoto yatima mnaenda kumtembelea, mbali na kumsaidia na chakula, kama huyu mtoto hajaenda shule, jaribu kutafuta school fees, mumsaidie asome kitu fulani. Mnaweza mchukua hata kama ni tailoring, mumchukue hata kama ni anything, mambo ya kiufundi ili ajitegemee. Badala ya kumpatia chakula ya siku moja, mnampatia uwezo wa kujitafutia chakula
ya siku ambazo zitafuata. Tuko pamoja kweli hapo? So but as much as you are caring to these people, also empower them, because empowerment will sustain them in the subsequent life. Number 5. Prioritize love over public show. Prioritize love over public show. Napata conference imesema tutachukua report ya kazi ambayo imefanywa katika makanisa yetu. So mnapoenda kule mnabebana na mnaenda tu mnaongozana na cameraman, wanaenda kule wanawashika video, wanashika picha. You know that is for public show. Nataka tu kuonyesha. Ni maonyesho. Imesema prioritize love. Kuna wimbo pastor aliimba asubuhi. Aliimba akasema kuna mambo mangapi? Matatu. Ni gani? Love, faith. Haijafika tatu. Aliimba Kiswahili. Ilikuwa upendo, tumaini na upendo. Na alafu akaimba akasema kuna mmoja ambao ni kuu ya vyote. Ni gani? Upendo. Prioritize love over public show. Number 6. Before nikuje hiyo number 6, hii ya prioritize love. Wanasema true giving is done quietly and humbly and with love. True giving is done quietly, humbly and with love. Najua kuna mtu vile tuko wengi hivi, akitoa 1,000 yake moja ienda kusaidia, anataka itangazwe. Chacha ile nasimama hapa atangaze kwamba fulani wa fulani ametusaidia 1,000. Alafu tusema aje? Lakini kuna wengine wao hawataki hata itangazwe, wanafanya kimya kimya. Ndio hiyo imesema true giving is done quietly, humbly and with love. Inafanywa kimya kimya kwa unyenyekevu na nini? Na upendo. So ukifanya mahali fulani na isisemwe, usifikiri kwamba hiyo imepotea hivyo. Ni mbegu iliyopandwa na itachipuka. Haleluya. Number 6. Number 6. See serving the needy as serving God. See serving the needy as serving God. Wewe kuwa na huu mtazamo kwamba unaposhughulikia walio na mahitaji unashughulikia mambo ya Mungu. Kuwa na hiyo dhana. Naomba mtu asome Matthew 25 verse 40 ninapomaliza. Matthew chapter 25 verse 40 inasemaje? See serving the needy as serving God. Yasemaje? Matthew 25 verse 40. Mtu asome. No muruoti na bairanirie. Ekene na batebirie. Korengana buna mware gokorera oyo mubwaba abaminda bake. Ninche mwakorerete. Kiswahili yasemaje? Na mfalme atajibu akiwaambia. Atawaambiaje? Amina waambia. Kadiri mlivyomtendea mmoja wapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mmenitendea mimi. Huyo ni Mungu anasema, kadiri mlivyowatendea hawa wadogo, mlikuwa mnanitendea nani? Mimi. The last one, ya mwisho. Number 7. Share beyond money. Unajua hapa nazungumzia chaplaincy, people who are in this department. Share beyond money. Watu walilala. Hii baridi yote nyinyi mnawezaje kulala? Share beyond money.
si lazima unapoenda kusaidia mtu ambaye amepungukiwa lazima ikuwe ni pesa. Kwa hiyo inapokuja mbele, share beyond money. Inamaanisha nini hapa? Yesu hakuwa anatoa pesa. He gave time. Toa wakati. You know, when we say share beyond money, tunamaanisha this is what we mean. Unaweza toa ushauri. Hiyo imetosha, ushauri. Unaweza toa encouraging words. Unakutana mtu ambaye ameumia sana, lakini unamfariji kwa maneno. Huyo mtu umemsaidia hata kama hukumpatia pesa. Unamfariji kwa maneno. Encouragement. Na wakati mwingine kuna uwezekano hauna haya yote. Kuna kitu ambacho uko nacho. Kitu kinaitwa presence. Sijui nyinyi kama umefika mahali, kama ni mtu amefiwa, unaenda huko, unashindwa kumwambia chochote kwa sababu unaona ni kama utamtonesha. Kwa hivyo unakaa tu hapo. Kule kukaa unaweza kaa hapo kama ni saa mzima, unakaa tu hapo na utoka uende. Utakuwa umefanya shughuli ya chaplaincy by being present. Ile kuonekana tu. Umetembelea mtu fulani, unakaa tu hapo, unakaa hata uzungumuzi, umekaa tu na utoke urudi. Utakuwa umefanya huduma na Mungu atakubariki. So wanakwaya wanapoimba wimbo wa Thabita, wakimaliza ndio tufanye ombi. Kwenye njia ya Yeriko wanyang'anyi walimvamia mtu mmoja, wakamtendea vibaya, wakampiga nusu ya kufa bila huruma. Karibu naye mara akapita Mlawi wala hakumjali. Punde kidogo kapita kuhani, akaenda zake wala hakumjali. Akaja Msamaria, akamwonea huruma. Kwenye njia ya Yeriko wanyang'anyi walimvamia mtu mmoja, wakamtendea vibaya, wakampiga nusu ya kufa bila huruma. Karibu naye mara akapita Mlawi wala hakumjali. Punde kidogo kapita kuhani, akaenda zake wala hakumjali. Akaja Msamaria, akamwonea huruma. Tenda wema, tenda wema, tenda wema, wajali watu. Tenda wema, tenda wema, uwaguse wahitaji. Tenda wema walio, uwafariji, wafute machozi. Tenda wema kama Tabitha, ukumbukwe kwa mengi mazuri. Tenda wema, jiweke hazina isiyoisha mbinguni. Tenda wema, tenda wema, tenda wema, wajali watu. Tenda wema, tenda wema, uwaguse wahitaji. Tenda wema walio, uwafariji, wafute machozi. Tenda wema kama Tabitha, ukumbukwe kwa mengi mazuri. Tenda wema, jiweke hazina isiyoisha mbinguni. Bwana hatatubagua makundi mawili makubwa siku hakija. Ndipo Bwana wa mavuno kwa mamlaka atatuhoji maswali haya. Nilikuwa uchi mimi, hamkunijali wala kunivika nguo. Nilikuwa gerezani, hamkuja. Nilikosa chakula, hamkunilisha. Mtendapo kwa wahitaji, wanitendea mimi. Bwana hatatubagua makundi mawili makubwa siku hakija. Ndipo Bwana wa mavuno kwa mamlaka atatuhoji
Utatuaje maswali haya? Nilikuwa uchi mimi, hamkunijali wala kunivika nguo. Nilikuwa gerezani, hamkuja. Nilikosa chakula, hamkunilisha. Mtendapo kwa wahitaji, mwanitendea mimi. Tenda wema, tenda wema, tenda wema, wajali watu. Tenda wema, tenda wema, uwaguse wahitaji. Tenda wema, walio uwafariji, wafute machozi. Tenda wema kama Tabitha, ukumbukwe kwa mengi mazuri. Tenda wema, jiweke hazina isiyoisha mbinguni. Tenda wema, tenda wema, tenda wema, wajali watu. Tenda wema, tenda wema, uwaguse wahitaji. Tenda wema, walio uwafariji, wafute machozi. Tenda wema kama Tabitha, ukumbukwe kwa mengi mazuri. Tenda wema, jiweke hazina isiyoisha mbinguni. Tenda wema, tenda wema, tenda wema, wajali watu. Tenda wema, tenda wema, uwaguse wahitaji. Tenda wema, walio uwafariji, wafute machozi. Tenda wema kama Tabitha, ukumbukwe kwa mengi mazuri. Tenda wema, jiweke hazina isiyoisha mbinguni. Tunashukuru sana kwa wimbo huo, na naomba mmoja aje mbele atuongoze kwa ombi, kwamba Mungu atufungue macho tuone wale walio na mahitaji, walio kando na miji yetu, hata katika kanisa yetu hapa, ili tuwe na kila sababu ya kuwafikia jinsi ambavyo Mungu atatutuma, na hakika jina la Mungu litainuliwa. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba uketie mahali pa siri juu mbinguni, tunasema ni asante kwa sababu ya masaa haya. Pia tunashukuru umetuwezesha kutoka asubuhi mpaka masaa ya jioni, jina lako lipewe sifa. Lakini Baba, tupe moyo ya kuweza kusaidia wahitaji, wale ambao hawana uwezo. Yesu, sio kwamba sisi wote tunaweza, lakini ni kwa uwezo wako Baba. Tunajikabidhi mikononi mwako Baba, uzidi kutuongoza, utume Roho wako Mtakatifu na malaika wakituzingira katika mkutano huu Baba. Naomba nikiamini kwa utatenda kupitia jina lako na la Yesu Kristo tuomba. Amen. Waweza kumsaidia usiwanyime watu mema yaliyo hakio, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. Usishindane na mtu bila sababu yoyote, ikiwa hakukudhuru kwa lolote, mpende hata milele. Usimwambie jirani nenda ote kesho, ila wakati huu waweza kumsaidia. Usiwanyime watu mema yaliyo hakio, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. Usishindane na mtu bila sababu. Waelewa. Wakati huu tunaenda makundi ifuatavyo. Watoto wameenda tayari, hawako hapa. Wale wangu tu singles, wale ambao ni singles, sijui tunasema namna gani kwa Kiswahili. Single mothers and single fathers. The first lady. Ndio hao sasa. Waende kando pande hii hapa hivi. Youth mnaenda huko juu kabisa huko. Kuna uwanja hapo katikati. Kolera hapa kwetu, kama kijana yako kama msichana ameoleka, unaitwa kolera. Kwa hivyo nikisema kolera, hao sasa tunakaa hapa kolera.
au kolera wakae hapo hapo. Na sisi wale ambao watoto wetu hawajaoleka sasa, tunaita wale wa omobo, young men and women hao ambao hawajaseka sana, wako kiwango cha katikati, hawajaitwa kolera bado, wakae hapa hapa hapa. Kwa hivyo tutasimama juu tuombe. Totenene goro. Mungu wetu aishie mbinguni, tumekuja mbele zako wakati huu tunapoenda kwa makundi kujifundisha. Tuombe Roho Mtakatifu atuongoze tukiamini katika jina safi la Yesu mkombozi wetu. Amen. Dakika ni 35 minutes mpaka 40 hapo. Tukimaliza tunarudi hapa for some announcements, halafu tuende kwingine.